Talibon simulika moraria. Tumesikinya sai. Mili minyoka soka na ilima ate. Makoni meroberiero. Abantu abangina kanisa bonzo. Mezi pinyo kama ate. Makoni meroberiero. Ndoka katusame. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, tuata mbele zako katika asubuhi ya leo. Baba yetu na Mungu wetu, ni wewe unajua jinsi vile tulivyopa katika siku ya leo. Baba yangu, ninaomba msamaha katika juu ya uwanja huu, katika juu ya kijiji, katika juu ya familia ambayo imefiwa na mtoto wao. Ninaomba mfalme wa amani ukapata kutusamea. Baba yangu, samea mfalme wa uwanja huu, samea taifa hili, Mungu wa rehema. Tazama tunapoenda kuanzisha ibada katika siku ya leo, kwa ajili mfalme ya kufariji wenzetu ambao wamepoteza mtoto wao. Ninaomba ukazidi kuwa mtetezi wa karibu na ukapata kusimama uwe mfariji wa karibu katika mioyo ya watoto wako. Baba yangu, tunapoenda kuanza program katika siku ya leo, tumechachilia mbele zako ukatawale na ukanyorosha mkono wako Baba, kata mapenzi yako. Ninasimama, ninapinga kila michafuko na mapepo ya kuinuka yasiyo na maana. Tunachoma kila miguzi ambayo inapoinuka siku ya leo, tunakataa kwa jina la Yesu. Nguvu ambazo zinatoka kuzimu na baharini na zinatangatanga hazina mamlaka katika siku ya leo, ninakisoma katika jina la Yesu. Ninachoma kila nguvu zote, lazima ichomeke na iende kuzimu kwa jina la Yesu. Baba, sikilia mitambo yako, na kila mfalme, kila mmoja anapokuja mbele na kuongea, wataongea yaliyo mausia yako. Asante katika siku ya leo, kwaya ambazo zinapoenda kuimba na vyombo mbalimbali, watu iwe sawasawa na wapenzi yako. Pokea sifa, maana utakuwa pamoja nasi. Baba yetu, ninajua ya kwamba mvua yako ni baraka. Sisi hatutakulazimisha. Wewe ndio unajua jinsi unapotuongoza siku ya leo. Baba yetu, tunaomba kwa huruma, simamiza mvua, maana ni yako na wewe ndio muweza yote, na wewe ndio Mungu wa mamlaka. Shuka kutoka zukani utaonekana tuanzapo hadi mwisho tunapoongoza ndoa ya Naftali mtoto wetu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Thank you.
Kanisa ime lakini mwiga abasa wira maya ibenteke nene ibenteke obwanjani mangana gukia mose bene amaya alitumokolwa moko bena kinga kino iseni kumatuni yami mbasa mulekerinde abo muti wa muti kana kirete ninge ise asenke mbiyama no chokoro rayi rayi kupwana agora kuisha kanaka ndisha ono nche abeyo no cyana omuchokoro anyarye kurara ono sae amurende no gako mwabo abarindi niya Ainche asamari rangor Benjamin Moreka atura sama bina bato ko ni bakire ainche tiangire bageri batta via parmi umano ne chare murgio abate ngapole sana so bosiri umano ini makweli navara makonga akirenka lakini kwa sababu kwa nengo linga umane ya sai anakoga kubalemia zinjira ya bene umanyenga makweli na balengo naro anagendera ko bopa kenzia yali kwa sababu kwa nengo linga ya sai abalemi munyale kolema manya makweli abanyolire muri abana bake yana ndente nga pole sana kono jari tenga sokoro yao mwaka William Moreka na ntoma na tengo teipole singin chobo gatu na talina nguru kango na bacha abe nae lakini ndende atenga pole nyazabe gao pole kingo chokwa na mange kenya satoro ato wakate 20 na kerenga tiobo kendu tunyale kubwata na mangana ya ko kore nyangi yo mwana yo ralide nyale ko era asinkira chingi kenya sae Mungu awabariki oli mwaka winate ya William Moreka ne sokoroi asenya kosira pole nae biyamono abatu aikira biyamono muteneriwa omuyoyo uyo mbwate kitute kengi sankuru kwa uyo Morekani mwetonena noyo mobwa isokoro cha mwana ulioraira asakoro wanta kwayo moyabo mutukoro genda buya paka twakorire sana anje na wakonera Kristo nga mbia mure mwese tamarieta Moses Moreka ko wakira mbia mona sobo jo kapore ko sabo more no bwanchen o matu mwana chare sonya sa to buri kuliera bia ko wakira mbia mona so bia nanje tiangeli bageri kuwairanĩria abageni bo Mochokoro
Naftali Nchai Jared asenge nchio kurara kwae kora kwae na wakole ngenjo kwa vete laptop awali aligonjeka na kapona bono li tukulio kogenda lilalio na lia vete uneke bakige gutabulia ege chuchu kurwa sengina omwana iyo abachuma pili baada ya lunch kaja akuli lunch hapo ndio liasinyanira ore kanovero molwaile baada ya kutapika komio kiugochi level 6 kisi kovadi mita temara goveyo nabo y'abanyagitari asenge ncho ale wakwa n'omuntu ale wati wa buno muntu wati omote so ekara banyora bakagania abanyagitari bakandi bakora set scan y'omote bagachika kole rumambia yalenge Jumatatu lakini tachieti kwa wanyamambia ike kitu saa 11 chieri mambia omwana Naftali aliaga na manyirenga Nyasaye na maentasa wito moyoye na manuku bwekera alwana litangani Nyasaye mukonya agwena na tera gotera anda keribaga nkobekwe mwonga nkiaterete lakini ile ya kwamba aliongea na Mungu na kazema Mungu amkumbuke paradiso. Baada ya hayo kwenda hospitali basi ndiyo ilikuwa safari yake kuingia paradiso. Muminoye aikire wakoreka ekimwabika ayasoreka nabo omotali gokwana sete busi haki mutu aroborenu nande munyole Nyasaye yole moyo Nyasaye gusasimo keru mwana alikwenda talinya gamia meti nigale ngena maiso nabo yego agantirana use bigeka kwa muna byabeire ere amano mwana oye kerara lete bakana cheki na kyabo kyabene sigobono mwana oli no mwana bwireta se kwaya ambao liange sare ajali ambao liango naga ni yiga amaji yo kunywa kandi wali twatebe tie mundu bwe openda ngakona buta nero nikasa rumbe abo kunyango no kyunduzo no kyongeli no kyundobre kwa nyanga amaji abageni bakunywa komenda wa bagira bale kenyoro bagero kibanda ali mugolie kikuyu nabagina we kanisa ya Maranda akino gutyo mukole tanga amaji kuja karibu kuona kwa nyekende matali goka mura jabage ndio karibu kuona bena tunaro okay bia mono chairman asenge njoko ngari baga tiganya saa usini ari tanga ni kabisa tiangare ganya bapasta baito bonsi pe barule chingongo nye chenze mbatenga karibu sana eiwe nkatole abatali bonsi pe bara nechikwaya chonsi pe na abale kanile mwezi na kubatebinga ke yendi harusi ya mwisho tunataka kupigia Naftali kwa heri. Kwa hivyo kiwa na wimbo na basi hivyo Prince Monero na Prince Monera tianyali wagasoke na abana elinde manya kubwate programu unakoenda ne kanisa kusemne kubwate tiganta renga mayata nense moya bapasta ne family bapasta baikaranse patie bapasta baikaranse patie amone family mabakobera gigaiga
Wewe ndio hoja siku uchialia kega. Lakini andole family karanze to na bapasta. Antaka takomanya bapasta amone family amone kwaya. Bwana asifiwe sana. Iga kingo takakurangeli na nyora li bakankurangeli bwangu. Igo family Pastor Maxwell nataka mchipanga hapa pamoja na kwaya. Vile nimepanga. Pangire wende hivyo. Oyo bwate kifungo usova tera li bakandiro kanisa ndeons. Na bogo toma elinde anyora ulibaga. Tingo ta ko inyora. Aba pastor mwezi moja kurutingo ngawa anya korumo pastor. Ninchua tuikaranza. Aba minto kule kanisa atabaka ya kina Joyce nimewaona pale. Karibu sana. God bless you so much. Naliwe skuru na hata mkumbaro. Naliwe skuru mbaro. Asante sana Master of Ceremony. Sisi kama wana shule ya Bogichoncho PG Secondary tumefika hapa leo. Mimi mwenyewe naitwa Luke Ogola David, the principal of the school. Tumeleta rambirambi zetu hapa kama watu ambao wangekuwa na marehemu Naftali. Niliambiwa before nifike, huyu mtoto aliletwa hapo shuleni. Sasa kuletwa, lakini sister yake aliletwa a join form 1 na yeye mwenyewe angefika pia kuingia form 1, na kwa bahati mbaya yeye mwenyewe alikuwa anaugua. Sasa ndipo tulipata habari kwamba Mungu alimwita. Nakumbuka nilipokuwa mbali kidogo, niliambiwa na walimu kwamba wazazi walifika hapo shuleni wakaomba kama tunaweza kuwapeleka huko Kisii walete mwili wake. Nilipeana habari, nilikubali na hawa, tukatoa gari ya shule, wakamanamana, wakaenda huko, wakaleta mwili wake. Nimeingia huko nikaona kweli mtoto wetu ametuacha. Kabla ya kuendelea mbele, ningependa kuwaita walimu wawili ambao wako nasi hapa, wasonge karibu. Kuna Madam Catherine ambaye ni class teacher, ama angekuwa class teacher aseme machache, alafu apeana mwalimu ambaye pia tuko naye Kristi. Abasadi bana futani kubakoni mbiye muri mezi. Amaria Catherine
Nyandoro omwalimu wa Valentine ninchende class teacher ya Valentine andi toro lere bia tochitomo ekone kagocha tatorora kuna bageni anare. Kwa familia tunasema pole, ilikuwa Naftali amepumzika. Najua ile sanduku ndito sana, singenche teriko gani kwa hivyo ya tibeke mwana. Lakini ile Naftali tunihodire tunasema pole. Sasa ntokuwate getoro geke na bana bachanga. Erinde toro lenga Valentine ko makonya tune ne rasikia masomo ayi singenche ndugu ya ero rato tikire. Valentine ko ikaga ndres. Kono to kora turata ketukwana na Valentine no mwibori yoyomo tumutikire kete na baraba okora matanga bana go adjust yo kumabairane. Pole sana. Mwibori ba Naftali ni familia ngima na baire pole. Encha Maria tangoroko Augustine Okari mwalimu ngosominde go bichonjo koru senkambo machoge. Twachire ko ba pore nintu komasiriri ngakimnene n'umutwara kaberera timbwati mange bakwanire gato tutigere familia Naftali banyare gutwara bore chingakimechi. Asante sana. Umepata kutoka kwa mwalimu wa darasa na mwenzetu pia na mwalimu mwingine. At this moment, wacha niseme kwamba Naftali angekuwa form 1. Dokumenti zake zililetwa shuleni, tukaweka sawa na watoto wengine, tukaweka kwa NEMIS ambayo serikali inatumia. Kwa hivyo huyo alikuwa mtoto wetu shuleni. Ningependa hiyo ilikuwa tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu. Na kwa hivyo I don't know who will interpret this. I don't know where they are getting me. I want the parents that after this funeral wakuje shuleni tufanye chini na juu, tupeleke mambo ya kifo chake kwa serikali. Ndio serikali, Ministry of Education, wajue mtoto wetu ameaga dunia na kuna chenye watafanya. There's some compensation ambayo tutafuatilia so that the government can pay something. I don't know how much, but I know there's some payment towards that, and what to direct on the amount that will be paid to the family. On the same note, ningependa kutumia fursa hii ku invite the community ya sehemu hii Ugichoncho, hapa inaitwa Nyemio, community ya Nyemio. Please, leteni watoto shuleni, watoto ambao wamefanya mtihani darasa la 8 wakuje wasome Ugichoncho PAG Secondary School. Naomba, lakini wengine watu hawaombi. Unaona tu watoto wanakuja shuleni, wanaenda shuleni, lakini kwa sababu I'm here and representing the school, I wish to invite. Ningependa kuita nyinyi mlete watoto shuleni Ugichoncho, ndio shule iwe imara, tuendeleze mambo ya watoto, masomo ya watoto, so that they become Kenyan citizens. Today in Kenya, mtu ambaye hana masomo ni kama mtu ambaye amekufa tayari.
ni kama mtu ambaye anakaa kama mawe, ni kama mtu ambaye hana nia mbele. It means that person cannot survive in Kenya today. And that's why I'm happy when I see these young girls and boys around us, and they are doing their future life. Wanafanya vitu ambavyo zitakuwa maisha yao siku ya usoni, and that's very good. So please, hata kama uko na your relative somewhere na hawezi peleka mtoto wake huko kwa shule nyingine kwa sababu ya pesa, fanya kumweta akuje hapa Bogichoncho, akae nawe kama day scholar, akuje shuleni apate riziki yake ya kesho, sababu akisoma kuna riziki, hata kama hata kusaidia, kuna riziki yake mwenyewe atapata. And that's why we are in this world. Bila kusema mengi, ningependa kufika hapo, lakini nimesema pole. Madam Catherine, some presentation here. So natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Maisha ya dunia hii nimeisha tendeni kwa Yesu, hapana raha kabisa. Ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake, hapana raha kabisa. Ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake, hapana raha kabisa. Ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale.
majina yaitwapo niwepo pale. Tufikapo mbinguni juu, tutaketi pamoja na Yesu. Hapana raha duniani, ondokeni twendeni kwa Yesu. Je, watamani muwepo kati ya washindi wa dhambi? Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake. Hapana raha kabisa, ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake. Hapana raha kabisa, ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu. Obaniwe Isaya waikeranire gogoteba okoigwa na moigwe kurende timo okomanya nonyang'ake na okorora na morore kurende timo okorora nonyang'ake no mona isinya mariko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ene kurate egocha aso montori moyo ongabu na nchiso yonteneina Bwana iga kurate terigo enda aso uri oraire moinaria liga yachira asaye gwachira oyo ore na maisha korora oyo ore na maita ana matako yuwa lakini obakumia poliga bana banyasaye Biblia yatukurere iga korengana ne kurate kurwa somo nyasaye Isaya iga goteba buyeiga inga okoigwa nga moigwe lakini timo okoragendoki timo okoigwa okorora nga morore lakini timo okorora ekiagera no nyasaye tatu ituyo igoro naro tinga maene ekurate yaene yene teguikira na sabantu bali moyo buna inte. Haleluya. Yani basomba banyasaye tugoche tuwakumia boriye kero nyasaye tutume kandi kiro muntu ruwa satambe ochucha gukurira abantu asekenyoro bamumanye nyasaye lakini nga yamanya gutoka nga abantu aba amane nabo bayigwite kurateye lakini undi tayo nyino yomoyo kumukiya tuwa kiyagera naruche bintu bigokorekana naruche emwe abantu bagenda tekogenda omukuomo naruche buna amangana agenda tekobasense lakini watu hawawezi kuona, watu hawawezi kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nikuambie ndugu yangu, dada yangu uliye hai, ambapo wewe uliko kwa wakati kama huu, inastahili wewe ukafungue macho ili ukaweze kutazama ebintu ebibigo korekana nyasaye naganetie anyoro muntu nonyino yomo oyo gusarenda bintu byose byense erinda mu bwati Kristo. Haleluya. Ekerora mu bwati Kristo nesago ikanga nkwara arabuno mwana ori arariraria ninchote iyo ebintu kirono gotera no kurandia na kwira ninga nyasaye muyamono. Haleluya. Kumenya nyangi yo moyo ngabune umurandi undi natebaganga kinyangi kiraso muntu ninye nyangi ntanganya abantu bayoka inyangi yakabera abantu bayoka inyangi ya gatatu yuko nyoma umuntu kwayoka lakini nyangi yo moyo ende nyangi nere wonere tabantu bagoke mono kwama yakonyanga abantu becyanete Yesu abagusa nikibago icyanira abantu asenye banezitanga tangana ki enchera ba mayete nyarero wano nabo bamuire tingana ki nonyurarire tarasebore Yesu abagusa ekyagera bibiri batabone bikora by'omuntu ekera arari bikomo bwata Yesu abagusa onye uri bakora makora baya bato yale matendo mazuri yanamfuata onye uri bakora makora baya bato yale matendo mabaya yanamfuata. Kwa hivyo sisi tuko na macho, sisi tuko
na masikio lakini hatuwezi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Abana banyasaye ya nyomu yaito ekinyole kikenya nyomu sine kenya myosina kiwagaruguruka abantu muriga na chekina kende keyora akora abantu babo kininga gwakorire kende keyora akora abantu batabanga rero nari gwakora buya ya yoka oichira se Yesu ni chwa se Yesu kiagira se Yesu obugimo buya bakote gitiki oboro oikere ebuto ya kare na kare buya mwana Moses niwe asengiti kifungo hicho tiansana Baba katika jina la Yesu ninaliinua jina lako ninalitukuza kwa sababu wewe ni Mungu. Jehova, tunajua kwamba ulianza pamoja na sisi na uko pamoja na sisi na hata utamaliza pamoja na sisi. Bwana, katika mkutano huu wa siku ya leo najua kwamba Bwana ni mapenzi yako kutendeka ili kana kwamba yeyote ambaye atakupokea kupitia sherehe ya huyu mwende sake ili kwamba Bwana atakapoyasikia mausia yako ataweza kukata kauli na kukufuata wewe Kristo. Asante kwa sababu Bwana utatenda. Wanaongoza katika sherehe hii ni mikononi mwako. Wale wote ambao wametoka katika maeneo ambapo Yesu kukuingia hapa kufariki familia na hata kufariki kanisa pamoja na kijiji, Yesu na wakabidhi mikononi mwako. Bwana, wacha mkono wako uwe pamoja nasi kuanzia sasa hadi tuweze kutamatisha. Pokea sifa na utukufu kwa damu ya Yesu. Ninaomba na kusadiki. Sema amen. Ndiye mwana seniwa. Asante sana pastor. Wacha Mungu wa mbinguni akubariki. Basta Musingi, uko wapi na wimbo moja? Uko wapi? Ana tuli tayari na mimi nakaa nao. Aseme njo. Ndio hapa mimi kwa kusabiri request higa. Kwa Pastor Musingi wote na wotera. Na igura bairi bakorera sana. Abakoyo balia, abakoyo balia nywa metenke, na balia abakoyo Nafta, yanga abakoyo Charlotte, abakoyo Manson, amana abakoyo mumuroli ndamone. Nari gusaba moche iga nabali bonyo mata moche iga mbata bimu na magokora. Ebi chayoka iga. Iga aki emeri bagana na baire ke iga sengencho party yaera. Yaera tu lakini hata tuigwana ne. Tuwana ni leo. Baire mba kwa mai wala iga aera lakini ndagete sengencho wa requested na bonko ba Karibu Pastor Musingi. Iga abuna kwa na nyamara abuna yakoro chimbero iga. Kuba kona kulengani mitambo aiga keiga ujana Pastor na Musingi na ndio no materiali na anene mono kerutogotera no kurandi tukurani tari elio gitokobeka tiga tutate kurandiria abantu batureke igokera okurandia no gotera ebi byose bikogendamo nenkere ya mutaite kumanyanga enchiri ye nekerekero omuntu nonyano yokali gukirio siri okali bogere okali gwapinera nyore ringani talinge togotera tororekane lakini rende kora rorembu ya gusegeta emirimo ya Nyasaye suke tingokana nayi naruna masesenio orakore ukyasi Nyasaye muno kubwe sadaka ali ekero musumbu Nyasaye kurandia wabe sadaka asengicho ye emirimo ya Nyasaye asego tika Nyasaye basesenie ikaronkole togotero kuiga kero pagende tokome gokwana usiko konganisa na bonta yetoko batebyanga onye chinga kinchireo togwe tokokwana lingana li Nyasaye ne chinga kichinga munechi onye chinga kichireo obone tokonyora oboronge bwa Nyasaye ekiagera kero musumbu goterenaiga nigago tame message yaje ere au kulengana mune Nyasaye amutumikire toto kusaba ayagwakira torwa busa igoro moyo ochenche birengale byao ache tomunye teri nyoro na shipira mangana mange munago mokole byo Nyasaye na ndina utoka ndio binyoro binge sana bantumbale naba soba ba Nyasaye naba kogende kanisa
lakini akato kuligere plus nyukumanyanga oyo no musongo nyasaye kene ekiagaroro genderwa yana gukora kwa yako nyora yokore siko ya mariko go akikora nche ase kanisa ya ogosiriki ekiagara kere kanisa ndete yorembe utategani turababe taka gotegerera umusombo nyasaye ole bosigwa ago gotebya mangana yekene aya nyasaye bekira so omoyo ye wetira so muikoye elinde nyasaye agokonye tobasa kobe kanisa usatobe kanisa lakini ole libantore osoge ndetako gocha abantu bande bagosoka kobe kanisa ole kegote sie bantu bara baliche ebigocha sana si kanisa tiogwata kobe kegocha anta koba omusobo nyasaye okogwenera nyasaye ekiagera emeremo ya nyasaye neyobo itongo emeremo ya nyasaye neyobo siani neyobo unge nekene aina otokogania lakini mariko narago nkonya sana asena se kitabu ya Isaya timadi Isaya nebira akaba somba mongabere kitabu ekyo gekora kwanira lingana ligote abayi nganya Isaya ni galigerere tikuru igoro o chansa lakini ngati ngasabu korora gosena roro mo byeko gokoro burunge Nyasaye aligerere tikuru igoro o chansa arole gosena roro mo byeko gokoro burunge erinda gweni yense Monglene nite monte ko kingo nyara ko tere ko tara ni maka sisino onyora li bakachinga kichinde nyagi kutoka bia mana pasa musinge tianya sago sindike kama ntaitoka enda bwangu bali na ate bia ngaibale abana bali banywa mata ko ruchinge abakoyo chalete chungo bocha iga masari utiga ende chinga matemba guri bakala mara yoye chemani yake nyoya tene chinga kicha lakini na banyole ri baraikega onye maro mata ko minyoka bocha iga chamani chugo charaki chugo cha singi nje bira singi nje request mazaba chugo cha muna mogo cha iga ntagete mogo cha iga olibe bicha tatongo onyega abono no ntaite tuigwanane tole twezi no ntaite tuigwanane na ino ndayote moja mwezi api abakoyo echalet bakoyo mokoro inchocha abakoyo mokoro inchocha ino inchocha chalet manso inchwa kwa uchumura na bagania nsanjika iyo bugete njigaro obe nchiyo na saba somo buwanja mwezi ni nchwa Joe mwezi basa kaba mwabona si asebakari onyebara chochaga chocha blango le ntongere ntaga totokole sinini tinda idukora chinga na baba boka bila mono basa kaba mwabona nasimbara nara umro mwabona nara Nana manaro tokolega uriwe bicha ngonya tokolega ngora ngia bairi mwarorire atoleta ile ngora tianya saba seni bia mono genda bana bia mono nawe bia mono asante sana tianya saba seni kwana niga ya kiteba ninga bia mono tuache kwa mia bako yoito bia mono asante sana tiamnya kabwango undu bata watera akaronga nyeteigo karongo chikulia liga pasa ukabeti bana nara tange kifungo iga muna nanyora bisakali go kwana kayole ndale togo tumakuru abongo mnyoka sekta geteiga na achire njuwango
bia mano na igole na abairi koro asomwano linasi kurusoma banyuri wake Nyasaye naro aito kumi karanza hiyo na akarali nkoro cha itrego akara pasa yuko kurwa arema no gotera no moko mimi moro che vyombo vya indira lakini chene retego tokoli ali wacha tusome kazi ya Mungu jinsi mapenzi ya Mungu yapenda jinsi vile Mungu apendavyo. Pasa yuko karibu. God bless you so much. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Litanga ni tiga ngire ngora yane ase familia Nchengale tena umwana osireta katwa gukwana na pastor na kage tena no mwana omoke na kage tena no mwana omoke twabwasiriana mono asenyencho na takeira somo kyorio sirari nkagendo na ndebna nkoira na bagendereta amatanga narare kando ekanyare kana muna paka igoro na matanga narenge lakini natebe muna yaya oikange ndakiagera na chikire go nyamu amatuka amange ntanya go chio tiyonyare kanengi kama tangaya na kumiri buna omonto okwete no musacha Bwana Yesu asifiwe. Ekirekeranya ekenene asaba ibori bari nas amona charet na irire pore ekerana batabiri igo bagoteba buna oyorarire iga kogenda nemirimo yaye yose kene nke yara chego korense bono nigo tutete gukwana amona moto okonyegera bono Bwana Yesu asifiwe. Igo togukwana no moto oriore moyo bono iga nero uranyare guchenjichinjira chiaye na boko nyora buna nabutari na chinjichinjira chiaye mapema okora mitu amanyira buna ogo kukora kunkororo na endo okule rasima ekatabu Yesaya 40 karagote buna remia bantu bane abatwasi tuachira nigo tuachiri gusutia na gotebi nas amona chaye na pore korenda batoro moyo na kie kare Bwana Yesu asifiwe. Ekatabu Yesaya nataka asomerwe ekatabu Yesaya 38 ekabungo kia ekatanga ninga kigagoteo soma asama tukaria Ezekia akarwara unasema tukari Ezekia akarwara akaba angeno gokwa Ezekia akarwara agasyomeria angeno gokwa Isaya omobani omusinto bwa Mosi agaja sare Isaya oyo musombo Nyasaye musinto bwa Mosi agaja sare akamotebia omonene agoteba akamotebia hamanya naye iga naroro lyagoteba omonene ebeke amo nenyumba yao ekiageraye goikokwe nebekanye ayamo nenyumba yao ekiagera goikokore gento kieke goikokwe tokugwena pi Ezekia agaonchora obosio bwaye gotia senyasi Ezekia agaonchora obosio bwaye gotia senyasi agasaba omonene akabora omonene nasoroire inyora buna nabeire nokobwatia ase obwegenwa Bwana Yesu asifiwe. Urekera mangana ya chichete Isaya musombo Nyasaye agatebi Ezekia Bwana Isaya ikire ngokorore gento kieke inkorarore ngokure ebekanye beke nyumba yetayadise Bwana Ezekia riseche bodi igateba bula bola tinkuragenda kurariga ni nyumba uikanda tebi Nyasaye emeremeri na mokoreire akamotena na atari ya sobo sibwa
miaka. Bwana Yesu asifiwe. Ekiagira niki unikerete beti wa makwiringu chare egenta inyurite igo batata kero moto lobo eta makweri bakungu kero moto lobo eta bakungu amakwe nikikiagirete abataba karora makweri amanyore ekayara kanyori Nyasaye nikinarenga ukwana sema mbiyaboro nigo narigo tababula baturi moyo tigatora tichinchira chicho ekerego toka na turara Yesu. Amen. Tutare ekerutara tara na Yesu ekeruraire tara na Yesu ekerukubuka tara na Yesu unakerugutara na Yesu mulabona enenyare kana bakongwowocha Nyasaye yakwigora tegetabu kiyo onyora buna makora kore toro nigakora tegento kiyake hamugwenerete. Amen. Abarumi eyamo ebarumi komi sana ngaki ani ebarumi komi eyamo ngaki agotewe nige kare gotewe babula tuwabeje chikanisa omwana bakwe na ele batogotewe na Kristo tokore tegento kiyake na Kristo tore ko alo ko amana akori tegento kiyake abaire bobo soma Abarumi komi eyamo gatewe iga nakiagotewa baminto okogania gwenkora yane nawe gusaba kwane haro oyo no musaba Paulo okaregotebia bantu abarumi mbabanyete bunanko mukorera bari Nyasaye lakini ekero musomba kintu kurigereria abachikorigereri kamoika akanyora buna nonye barenge gokora emeremo akanyora meremeri nyarenge meremo meikeranu agataba iga bakyokugani gwenkora yane noko nobo saba kwane ase Nyasaye asengenje yaba Israeli na kuoko asengenje yaba Israeli bari bamani yaringana na kuoko abatorigwe buna batorigwe yenera naki nabatebire naki nababereire kirori ngambale nomokia ase Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. Omusombo yakaraba omoya buna ekara chete ko barigirari akaranya nomoki 100% mnanko morigi barororiyo nko morigi bare Nyasaye. Korende asobo kiaba bibali nobo ngaini kurende nanye baringe korigi Nyasaye nanye bari goterera Nyasaye nanye baringe koradi Nyasaye buna tibaringe korigi Nyasaye bari nagento kiyake nobo ngaini nakiko barabe tibamanye tiyo boronge ina kikerabe honya tibamanye tiyo boronge bo koragento kiyake bokorwa se Nyasaye naende bakorigia ogoikerania oboronge bwabo abanyene. Bwana Yesu asifiwe. Yaji moto ni gategete utaranye ne kanisa utarabula na Mkristo lakini ikirani oboronge bori bwayo monyene tategete bwikirani oboronge bori borobwego obwa Nyasaye mbare ngatola motoko kwa na manganayi ndoro. Bwana Yesu asifiwe. Haro Bwana Yesu abariko ni gato tutawia tuareme irobo wai na atoga korari ngane ri Nyasaye na atoga
Bia mono sana. Sasa ni wakabisa. Tanya tego tenchi yake. Na rangelie kwaya Maranatha. Jungo moja. Lai mwati nani? Oyo tanga ina mabwati oyo. Nchimoja. Bari bamwabona asibasa bari bagamba iyo nsanchiyo manyete. Kanta kete mote kota igana asi abarore ngamwacha. Niwo kachimberera. Iwa nalimba eteri bago manyete. Eka ya chinga kinchaya. Sukari gorega kwaya sukari gorega. Ntaite mote bangoira. Nchuwango. Olibe bicha nchuwangonya. Ekwaya sukaira ngari bagagatia. Sukaira ekwaya sukaira. Ase nijechi sasa yeto renda bwango. Nani nda kama mwenye. Olibe bicha na enta kita. Suka. Ntaje tokoleiga. Bali wa ruto wana ati na bwana. Bono nataka ukorige nteke mo asinge tinsa chia eri. Nataka abali ba mwabona asia monako yona simukiga. Koraiga. Tete mokoreiga igoro iga. Mose ko mwabona asia yomonga yara kwa no sumuruma. Ayo mobuyeka iga. Ngaya. Ibagandi yoba. Joy, kwa ringa ne limo yo kamba tere. Kira ino ga gentonge nda dogo. Ala kena banene pia mono asenye jononya morandi bia mana soko ngari baga nandi bia mona asenye njo twikira siri tukolira rero na bangi bagendereire koba asemenya babune lakini Nyasaye utwonjire tuomeranire konya ase omwana w'omuntu bia mono nanda asemoko genda abayiri mana abasani mwezi mwendesa bali ndiye bia mono akugoto sindikisa nande bia mono akugoto ababonsi pinonyo morandi kwantebinga ndo mwenye nabonko bo mwenye asenye njo mama noale atara bakuire sokoboko bakuimukio koboko iguru tukwane asebija tosoke nduto bwati ndruja kubanga bwiranga bia mono imbo isako mwabanazi tigane ndaiga umro mwabanazi naro anya korora ringane ri morioka ndato kwane ri morioka ayaba tenena igo ni maite ngobara bia mono wa minto mwese aba morero bona muri mate na bakwandi bia mono aba minto umwana wo napta twakire kumorera na menya mono ituro barari no mwana umuyakati aba minto amatanga nto baito kuyasa yato yaira so mororo buna rengo mororo egere amatanga ya here bia mono. Asante sana bia mono. Nande morocho hina babi kene na pitari nari ko mwanga ko mwari bagati abona tiganta baiga mamu mwabo nazi natatu mwana ngai mbaro gati kamoranje minyoka narori le mogo twaka bagange biranya ngati njugote pasta ama naba nyakwaya abakikorera ama nabana tiganira nibi bageri asogote abapore fatekera nkunyo mwana star nkorana amariga agocha bese ko sibiba sana kurende tigansabe asengete yo yebo mwana na bo mojo kurina star tigango tesare nyasa motongi boronese pia mana asengete na nyasai sai na usabiro bal mo ko ruasore nyasai na yora konye kanisa nyasai toto ko konya baiboni nyasai konye tata esikiro yomo asara sengejo na Nyasaye na usabire Nyasaye no nyare ko bawo tantani mekemebe Nyasaye ko bawo ko kororekane rituko cyase rinde Nyasaye tunyare ko batogo korora
bachikuru batiru asama wako Nyasaye na wewe kila asore kama ikende bile chako bele yose pyoye munasire tali Yesu kama okwa okorolekane Nyasaye tini nonde nkorangire na korange yo monene niko nasabire na kwegena na yabasana abayiri bawo kwana na barandi ayiba korandi Nyasaye twagacheke moika meya mabera kiriso motori ito Anane yesawa abakunainde abamutunainte ntwanyorwa wale nengo sabalendo twabira asengejo ya ke twale ngare na ntwakwate gali ya na wale kwate yana wale nakatwa kitikali manige sawa wale ndaba mintobona na nchembo sabira abantu baremu tayo bareme amana sonya sai amana kaenta se kanisa yoman na basin biyam Biamon. Santi. Asa litare Reverend Moses Yoviria ubomare oyo naftar no mochokoro nchumu mromo nene yo mumro mintu James Nyakundi nero kombwati aba mintu bana no nyebiro byachire ene ne nyangi yo mwalio nande biblia wonkwa ontebiga litukolio bokwa ndiri bwatu bosikwa kubali tukolio kwegoro ene nyangi yo mwelio nando nyetali ebiro biko tubura kanga twakwa nobuya wobukwa tuywa mangana mpaka omwelio lakini asengi yuto anyali kwira ni lyoba nimbwateke bunge gesini ni asege tabu kia oko muchakano inye isano nemo wengo ego tewaiga Nyasaye akamubulia Kaini Gai apeli mumurumi nale litangani akamotebia aya Kaini kora maya toko nyoro gwanchirwa utakoletia maya ebembireo na biro byo nigo bikubanyirite gesieri kurende ne gwene tunyale kubibwa owe Nyasaye ogotebi Kaini abatangani bense Kaini akamanya na Nyasaye omanyire lakini takora kende agatebia apeli toya ndukia tutie ndukia akamoita Nyasaye akamubuli Kaini mumurumi nale timanyiti nketi ndio mulendi mumurumi nto nkeke gwakolire egeko na igura amanyinga amumurumi no kakora kurusa asiriroba nobo mumbogano omuntu tali no menyo asensi dingali kwa Nyasaye namanyite ekerengerio ya kroyomo no gukora wa kroyomo ebe no gukora ku Nyasaye nakumanyite onye no gukora ku Nyasaye nakumanyite na keko tubwate soul and spirit otero muntu ajo kore ntekebe ekerike mutenya tokora lakini oyo kwameria gukora kobare omumbugano asensi omumbugano otabwa tyobo menyo no genda America ogende India ogenda Nosi omenyo tiboyo omumbugano okuranda gochia amanyinga alia agoseria okuranda sagia amanyinga alia akomenyoki nomenye tabantu bakorire mpaka bengeti abantu baitire mpaka omuntu ese ekengenenia ninki amanyinga alia nonya itegete Nyasaye nayamanyete abaiseke bakorire barusiria amarito batayaye abana tibayo akoranda buwaye orto buri arusetie akanyora nakamura agakaboibuya akarutaruche usase litoke bwana nagenda buwaye asaba ntaba nene asobonda bore yagotama bweka omumboganu agotama ubore agobaba ngikwarwa sari agetwarete aya ngetintegeti anya gotageta gendo omumboganu omwere takonyora kenda abana banyasaye abantu banyasaye Nyasaye nkorerare aso mwana oyo Nyasaye ko amangana ntereti ayo mwelio ituikara ntwe tuhenarwa aso munone yani aso mutuone akwane tebuli nkarengera ayo muri mwana utakwane tibuya anda ogotera na moteri yale kanda se kanisa kara uye keyboard buya ngata ya mushikenda lakini wana makweli amuiri nkitura atebe Nyasaye namanye to mabwaye nande Nyasaye takumutiga lakini ole wako uliochangia nomanye temwe mubusia watebanga ki
njanya kukweta kwa tiga ndikekega onye tondo ke kare behind Naftali. I tell you in this afternoon there is no peace in our life or in his life, no peace at all unless he come to repent. Tutu nyarogonya mira kwa na wasenie mnamotende kwa watoto sale. Haya tuombe. Atoka kwa ndokadia mwisolende. Tusabe. Baba, katika jina la Yesu. Yesu. Mungu wetu tena baba yetu. Baba tunakushukuru. Naliinua jina lako mchana wa leo. Tunakuinua. Tukiwa penye masisi ya mchukuu. Ndio. Unajua yaliyotendeka. Baba unajua jinsi aliyoenda. Unajua Mungu. Hatuwezi kuhukumu. Yes. Maana wewe ndio mwenye hukumu ya haki. Wewe mwenye hukumu. Jina lako liinuliwe mfalme. Ikiwa kuna mambo yaliyofuata nyuma yake. Baba. Katika jina la Yesu. Baba, hiyo mambo yaharibike. Mipango yaharibike. Oh, kila mipango tunaichoma. Jehova, utende makuu. Jinsi nimeona mkono wako ukitenda kila mahali. Uinuliwe. Bariki mkutano. Ndio. Bariki watu wote. Yes. Wageu.
lyoka omonene tata nakero no arero natunabasoroire momwene lyoka omonene tata nakero no arero. Bwana asifiwe. Bota barandi na bange barandi remme nimbara mono nando take to nyole kende to tigero mwana chalet murandi opinsi akingo chori go bakwani ga okwana iga yani omanya muno gokora yani omanya kwari komanya angangwa ankonya ari komanya tare bankonya gani. Haleluya. Uyote nira nomo sombo Nyasaye. Abakoyone wise ko minto abayubane mojo korone yejembe nekiane gekwete mokutano na abakwani lya serieta lya Yesu ngabwakira somo nene nonya turasa makweli na baro metikirasi lakini ndaete bateba oyo natenenira nguru nga pasa makuru gerubono oyo minto kurwalika bali botaboli ngaibali baro buya mono nyumulabwo buya mono asoko saruti intakateko kwane kebungo kya Nyasaye kurwa sege tabu kya abarwoti yeri tangani bere ekebungo kya gatatu ngoli ogosomera soma bwangu tata ese naye kujiza naye kujitaiga enje ngoya namuna watewa oyo no pastor no ale na inde kenyoleke akora ndiye kanisa ya PAG iyere nsabu we kurukunga masagege nonda abaseke ba mindongo batebinga ngora ibere o jakireke mu yata soma abarwoti yeri tangani satego tebaiga ibere satego tebaiga obwatonsi ayo manene Nyasaye agochikire obwatonsi ayo manene Nyasaye agochikire utare asechinjira chiae olenda machikae olende meremere yae yonsi olende noborori bwaye una alikire ase amachika Musa ene nalio ora aseseniwe asekende gyonsi ogokora nandosi asokogenda mukutano teteba amina nebotebire omonene korwa igoro Mungu otebire ng'a tobwate aya tuchikire bantu bona bachira abanene nabake igo narenge kubakurira ase rigere ria omonene ingoteba ng'a nonye komenyete amatuko n'amakari. Haleluya. Nonya komenyete tingaki nejingekire tigakwera miaseri beime kadwa tama utarako nego bawo kwa abaro kibono baro matuko nalenga bakomenya babwata matuko bakomenya babwata matuko kubane mano tiga bono tiga haleluya na yarigereria Yesu munagwanire wata majikaira baire abana bane bamenye buya andosi azokogenda nanyana baire barune baja nejigani wokotaranjira Yesu mwana wa Nyasaye nigakobwate ebintu birirenjera watarabuya nabatebanga kora ligereria sende nonyoro buya bwae tata koenda bwagaze gete jiza dindi koenda gari Igwa tebeti umuna toko igora sabuni 133 igwa sabuni 133 igora ngwandira abwa mangana yabere gokole basi zedini morandi tata 133 ndetse limirobere yabanyene sabuni 133 mo Rorabudere buya nokogokio konene rorabudere buya bantu ba Nyasaye rorabudere buya ekero
amo bamenyetamo baigwanaine. Ekera abantu abamo bamenyetamo baigwanaine. Amang'ana ayo niganga buna amabuta akwe akwa ale amayamono. Amang'ana iganga buna amabuta akwe akwa amayamono. Munabona abantu bala baiya kama kutandoje barabete buya. Akonyororo kabotiase chinda ruchiaro. Akonyororo kabotiase chinda ruchiaro ni. Aitekera mokoba weli goti. Aitekera mokoba weli goti. Eganjwa yaye. Totewa mina. Nonyangwa yako kuana amina. Nakiere buya. Wangina nabasaga nakiere buya. Ekera moko mega chinka boi wana. Nakiere buya. Nonya nese ya itu ya Kenya. Ekera abantu bakugamba boi wana ine. Amina. Haleluya. Nakiere ya itu ya. Gona lengo katawanga ba mintu. Tikakuwa rabi. Unabona matanga na rabi. Aba Mungu alia. Umutanga nione. Umwana yakazira. Umuremu abakazira. Kalongo chororo. Katawanga Nyasaye. Na kimono gwako lai. Katika nganayo kugambe kinanje tingo gamba. Nande takatoko bataringa tikakwere misabu asuri. Nande muna. Korera yayo urenge moyo. Oko mwana ya pore. Nande ngoja kuiba tanga silinga. Omuga kuri olwetalia. Ngana endo igachite. Nabona mambi gosiri. Haleluya. Haleluya. Ese yairi wa mito. Ese yairi. Karuase bibime. Ninjose Yesu mwana Nyasaye. Amen. Na omotegerete na omondoche. Na omwete ngokwana. Igoko ruga igasemete oikaparalia mangana inakuwa na ereiro. Lakini ntakateba wateringa ki. Igu muna yateba. Nakiere buya. Abaigubane. Nakiere buya. Abachokorowane. Nakiere buya. Ekere kenyoro. Kebwata wagambi izetwererete. Dabo tunate kukwane. Tunayoza Nyasaye. Nonya ndeze ya ito. Tutate katabanga Nyasaye. Oyo koigu koruwa igoro. Oyo koigu kasaba kwa basomba ba Nyasaye. Karone gacha. Basomba tokatebunga sibomon. Ligwa. Kabata banga sibomonu. Tokatabanga toko sibomonu abantu bakulu. Toko sibomonu yakene abantu bakule. Intuli batara tanga ngosi batule. Ndujia tiko siba, ndujia tiko timoka. Ngonda tiko wakani, umukosa bonoga, ndujia tiko timoka. Toka kolega sote lyongo monene. Enkanya yao, nabantu nabao. Bamenye peme nabao monene. Abantu ayanayo kubibiru byabantu. Baka bonega. Ingoboli nayo mboli iki utobwa. Etambagiri bwasi bete ngoboli nga. Ndabiri iki ugwana walete kulwa. Haleluya. Akiriwa. Wana banya zaende jia tikolala. Na kitoko bataringa kule moyo. Angama utarakwa. Taito kukole na umbatenga tiko mwana na basisi. Kosa bani. Mwana nenya zae. Ikianga ya ukuruwa iguru. Eye kubwata chinde. Eye kubwata matabahu. Akutangora na kusaya. Eye kolete michanda se minyoro. Bonene na tebira serieta liao. Leto moikomo teru. Oyo urara abantu bao ekero bamenyete. Ekero bagotara, ekero bagosoka. Bonene bairi bachira wao. Bali na chigali abande bali na jipigipi. Bande bacha na maguru. Bonene tuwasabire ngo moikomo teru kubakuirana. Baira na serieta liao. Ando wasesemia sitipara. Mbeya mavera Yesu Kristo mutoli ejo. Amen. Tabaka njoja tabaka. Njoja. Egetawa matonke manyeti. Onyabakie. Egetawa matonke manyeti. Aseke manyete. Egetawa matonke manyeti. Onyabakie. Egetawa matonke manyeti. Aseke manyete.
Bye.
Biamano basa Musingi, asante sana. Na babu atamatera mange lakini chinsa cha munyo molire. Tanya sago seseni. Kwa mwili mna Samueli. Ntagete chinga kiechi. Ntagete manganchere. Ninataka niza ya Bwana yanzi. Bwana asifiwe. Nintagete togende egetambukiro kinde kengao na change limono. Tagete change. Timu elia ito tora somo zaraba tora tengera yesa akeiga ante kampeni ya yesa akeiga abatali bali baito ni chumwansi gocha kampeni ya Yesu roga bwango iga tosabe toka wataka kugo sabaiga chikuale gani kwa elia gotogetera ba pasta dinga nalio manene irandiwe erongolie sangereliwo ayonya ko monto omanyete muno mwana ya kwetu ayagenda gutirogora ali anga kurora ngori ayagenda nicho chigosira manganawo
Jesus. Tuinue mikono yetu juu. Mwenye uko hapa tuinue mikono yako juu. Kama una lingine inua mikono yako juu. Uliyekuja kuomboleza pamoja na familia ya Jared, inua mikono yako. Tunamuomba Mungu kwa sababu ni Mungu. Hapana Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine kando na Mungu. Wa familia hii ambayo inaomboleza kulala kwa mtoto wao. Mahali ulipo wewe ni Mkristo, tamka neno moja. Nena neno moja kwa ajili ya familia ya Jared. Tafadhali ataongea neno moja. Chekandana batayimugwe byogogo Mungu usemo bekeri hunse. Mawali ya saiga. Ombalana na maene nabo. Roma yeteli nganeli gari abaide. Osewali kola ya tension ndutamanyeti. Na kimina tukola pebenya hontara na kole para. Onye wacha kolera munu mwano yo wacha komotebi yaya. Amaena makweli naro. Lakini bono kanga tuwako kana kuruwe birogogo rotomo boli nyasaye ngaki. Nyasaye nkoba bire. Nekene na hora seli ngani. Na kinale utakogotebi yontegereta. Ayo ikaranse kerego. Ayo ikaranse yondo remete. Esenge ntoyo kole makwa ukwa bene. Njena kogotebi ngairali ngani yori garimo. Lakini ona tuliko kuona tende. Na nyasaye ngoro munaroche. Nabuatelinga na sobo mabuao. Nabuatelinga na sobo mabuao familia ye. Bono nyagontegereta na nuko moja mago kawo. Haijalishi wewe ni nani, unatoka dini gani, ninaomba uinue mikono yako juu. Tunaenda kuomba kwa ajili ya wakati huu na anga hii, kwa sababu Mungu anajua, anatawala, yeye anatawala. Wajua Bwana anakujua vyema. Tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu, anga hii ambayo tumeketi chini yake, hii mikononi mwako Bwana. Asante kwa sababu umehusika tangu ilipoanza safari ya mwanae Jared na Nancy. Imefika leo tunapofanya sherehe yake ya heshima ya mwisho. Tunainua mikono yetu juu, viumbe tulio hai, wamama kwa wazee, watoto wetu wote, baba yangu na Mungu wangu, makuhani wakiwa mbele hapa. Tunatangaza wewe Mungu uwezaye, wewe Mungu ambaye umetawala, Mungu ambaye katika enzi ya Musa ulionekana na ulitenda mema, wakati wa Elisha ulitenda. Baba yangu na Mungu wangu, ninaita jina lako takatifu. Ni familia nyingi ziko hapa zinateseka, ni familia nyingi ziko hapa zinaogopa, zinaishi kwa uoga. Baba yangu mwenye faraja, pamoja na hizo familia na familia ya Jared, Baba yangu naomba kwamba ukashupe na ukanene jambo moja. Wewe Mungu wa kuwakumbatia waliofiwa, wacha ukawashike mikono, wacha ukaenende pamoja nao. Na mkutano wote wakati unainua mikono, umekubaliana na neno lako, tuunganishe na madhabahu ya mbinguni. Wacha ukatende mema, na mtu wako wakati ataenda kusimama kuleta neno lako na wachungaji kutambulisha, wacha ukaushike na ukatende mema. Wakati una wakati ujao, hata na wakati wa kuanza katika sherehe ya mtoto wetu, baba yangu na wewe ukaushike na ukatende mema. Asante kwa sababu ya waimbaji. Asante kwa sababu yule mama ambaye ako na sadaka kwa mfuko, anasema nitaomboleza na hii familia. Asante kwa sababu ya yule mzee, anasema ataomboleza na hii familia. Baba yangu, usiwaache waende. Ile roho ya kukwasika haraka, ile roho ya kutoka kabla ya mkutano, inaikamata katika anga ya Mungu takatifu, ya kwamba ile mioyo ikatae, ukaipe amani, ukaende pamoja nao, ukashikane pamoja, kumfariji mpendwa wetu, mtoto wetu Jared. Baba yangu, simama naye na Nancy mke wake na watoto ambao Mungu wetu walipati, tukiwa pamoja kwa wakati huu. Tunaomba neema yako na kibali, ni kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Piga makofi. Pia Bwana wapenzi. Yesaya chigamba sisi kama wewe kalaza. Bwana Yesu asifiwe. Wale wachamwaka chimponi chingi ya gaina perere. Bwana nkyogo chiraso mukutano muyaga na ndo chikwene aka chimponi nga perere. Baba ya sawa lole mama. Yele ya olio kali waka nero ko garango tenna kale na inde aka chimponi nga parara. Ibana china ba Tanzania. Na wale kwa mkutano ya chinjira gitega. Nalo kama tabiga. Chikili chichira na hospitali mukama ukowo. Lakini yese ngiro chile chato ngendiri mobe.
aba nande kirato ngende mu musobunya sata kirato ngende mu oninawe wotentala onye ndi kwala kwa gwentala kanga wachete kale nyasa ogambeire nda bona wote riberaga oigwa manganare ga namaya musobunya sai tokolka the host pastor we kanisa yo mwana yo rari e kanisa ya Nyamio Maranatha abarandi bechingencho Chelsea abageni ao e family yo mwana oli charedi na Nancy oye bono akegani kunga par okogendanse okogukoli akaguna kolima wana njenkwe boli ndengaki oli hotel chiti ndio muya ko bwa ali abakule oyata tabi wana watu kuno kwalenge aya wana wekana stabu utama yetinga ngikere bosio to wantu akole galende linde tabi no musacho urasola matana ki wata ile kanisa kale mono kera kunde kale bago tenna otobeke tsigosi rusia abakwani bono bagorokire mugaka habege tagosi ndasa ko batabi utagobe bobe lakini mukyo kupuka gurusa mabera abarandi bose pizenego chigo chagocha chumwe spigocha barandi bose pi tuto chakua tete wote makanisa yote na wao makanisa yote kama wale mchungaji makanisa yote kipindi cha kwanza italaini hapa mbele makanisa yote mtafanya hivi mbele wachungaji wa mtoto wote mtapaki nyuma yangu ona nimesema laini mbili na ni mwali araisige ndekeke na kwa nyinge sogekeke mwagundua yani think barandi bana bali tu hata ntuto ntoli yabo asaba yani mine tikote abaga abarandi bonse bali mora semna nje unanje mumbi kana gotaga bali baraso mu pastor yo babayarali aye naye natabyo babayarabu nabarandi bamino nje tabayara no mu pastor yo kaitata mogo think njigocha abana abantu abanene murayone mabasi karibu kati bwangu mubastone ndagete apasa bekanisa ya Maranatha mubeke maye gapi nataki okuwa byabona bapasa bali bande ntu tobaroza ekeguse ngeliki asingi njo kisa chiere amane pinanto sike mire mwonya sai yani tindi ko sabango kuwa neke ni madringa la santo bwata ali bwata tabanga ki kunanje ayini ngwanje nani mwesi nimbanje nani ngwanje atinata bai nchenko kupasa nyagete kurwa haleluya omonge nana timurochi atimbati ngagacho ngome utale bota baba naye kwa ngome omato mogoma nkobole mugako wochiko teno mungina wa manga tingo teno ngokora ki kwanza nkwango sete mara wa njiko chabona ntogo sente na yetu akwa sana ngina mo ntogo teno na togo sana kwani abana batwa nyorire fo angata go sente ba 3 aka yeso chinko bigati na inu mwalengere nyene ndomune kamate ebintu bile mungu na gwaka jisabu biko bachanda bakabona iga tena maya gasi gityo ni aro tena sali okonya gityo ni asali tena gityo pasta gityo bona basobonya sai chise chinyenge kaki haleluya nakwa na pasta magoli nakora ndi kanisa ya PG sa umoine kona ya mono igo amone n'abakwe mubantana kwanje sobo kurukale pasta na limosingi okorande kanisa ni ule Pentecostal Church ebitondo mure moyo mbiyamure nande Marita Pastor Daniel moyo Isaya Fosco ya church msini Ai Bwana asifiwe haleluya mo Pastor Joram Nyabuto kurwa nyabine nyemere igoroke yeji biyamono okay Bwana Yesu asifiwe Nkwalero igalende Bwana asifiwe Nchoni ayema Makedonia egotoka Karongwari Baptist biyamono Mato tuwa kachinko byoko mete Bwana Yesu asifiwe biyamono mola Yesu go twenyola naliko kusabiri kwestie ya moga no nyomete mkwanili tari anete bijara diboli jagira ngomulia na mokongo ayete bono inchama pastor Jono yo itirande na nyomete aiga chare dipole amayo mtunasi abakoyone mwandu leila noyo na jenale ni ekanisa nya Kio Baptist Church kemo sengenya sai amen chisa chimu yabati Bwana Yesu asifiwe
Igira niyo minonga nabwate bitatia sama isaye. Nabwate. Ale simati ale wero. Biyamono materia karayo na ndale simati go biyamono. Samarieta basa Jennifer Murawashem. Iganinka ochimoino nyagacho ekanisa no bendo. Malini igoro. Hakipasa senye nchibiro ne chingaki. Nale gusaba tugaki bosa igo yani asenge nchase nale nkominyoka. Tia twenge neto saba senye nje familia mama na sira chare ya dipore. Tia tu saba sira taleso. Biyamono Yesu na kuba krinya sana kwero bonene na kwemo kirero murochi. Kuruma bigo ikachise chinya sana kuna biyamono senye nchake ukemo monene. Nchaba tole mo Nyasaye. Nekeri mono gutaso bosi wa Nyasaye. Nekeri mono gutwa bana ba monene byemeganda. Ole tulaga Nyasaye singe njo monene byemeganda yo kwambara so monene. Yo mwana umuyenye Nyasaye bwa mabera monene byemeganda kwa chere mune byagwa monene. Nyari ko baga ko rwaso bosi bwense. Ratu atene ni Nyasaye singe nchoko bakirori. Ramboro kuboko kwa Nyasaye to amenya twete abaturi moyo ntoku. Nyasaye na kiyali ngi byo monene byemeganda. Kera yo manya Nyasaye tukatuke Nyasaye. Nuko kwa na singe tabu gyo kero yakire ni isato. Ogo soma kwa irwaine. Kera yo manya Nyasaye twete tukatuke. Elina tutamechenjera chaito. Nyasaye lina toje katoko iranere. Yesu Kristo ramboro kuboko kwao. Bana ba Nyasaye batikuru monene byemeganda no kendu bange baremi. Basite ni Nyasaye baonchorero bosyo. Nuko kwa na singe tabu kyumu barasana mu 3 na 4. Manana baonchorero bosyo barana mabera. Baonchorero bosyo Nyasaye ba morembe. Baonchorero bosyo baseri Nyasaye. No ba chinguru chinyi asire tara Yesu Kristo. Wano muganda bwesyo renza Nyasaye. Omanana yosesoni. Abamura bakore mere yereme komu. Basite nane ba chinguru. Toba tiga Nyasaye. Kero yo mabure renza Nyasaye. Abaruwari Nyasaye na basire. Bagweni asenge nchere tara Yesu Kristo. Abatabwa cyo morembe. Kristo banyere ba morembe. Asire tara Yesu Kristo musangiro kono bwezi na sabira kwegene amen. Kitoko ni chingaki. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Ngora hano kuno chaka. Ngora sema ngora lenga. Pastor Peter Yecha ekanisa Mbomonyama open door apostolic. Mwana ni Yesu wako. Warango igaiga. Asamalieta wasia Joseph. Kanisa open door kurgetuni. Sisi ni wasana. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ni Reverend Maxwell Morika KAG hapa ni nyumbani. Hiyo ndio kanisa Charity Munanga. Chitaitembelea Bwana, najua ya kwamba yale mwana aliyonena anachukua kwa kitabu cha Mhubiri 7. Nikitazama kitabu hicho na maneno mchukuu wangu aliyoponena, najua ya kwamba tayari aliomba msamaha. Bwana asifiwe. Nalisema Mungu unikumbuke paradiso. Wewe utasema, utataja hayo, utatamka hayo maneno. Haki ya Mungu ishie. Bwana asifiwe. Naki Elietaligia Eliweta maguta akweyakwa Neli tukuliogokwa Egolile ligi ya kubwa Eliokobwa Eliokobwa ligakomanya ninense Eliogokwa na eliwato mugano. Mbia mono. Thank you. Omogeni naro cha tuiguta nyole chingaki gaki akwane. Oyo wale mono abarandi bane. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pastor Dominic Matoke, kwetu ni Moma na upili ya Davao, kanisa yenye naitwa Dominion. Niko hapo. Asante sana. Basi Bwana Yesu asifiwe. Basi utwabira sinenia singincho. Libagandi alenga akeiga ngukwana. Libagandi lyengega na singincho nga ligwate banga mu maranata we kuchali basi eka bweye lakini ntumo ngano. Sisi ni muungano. Okay, nje Pastor Mike. Ekanisa korokoli tekera spring yo kutoka mu mali Nyaramba. Ndio mono. Sisi ni. Pastor Yukabeti Mura ekanisa Ndive Spring kurwe Kerongo Nyaramba. Muungano plus kanisa Jos Pakanche na utwale ndiamo. Bwana tikatocha se kanisa yo mwana. Bwana asifiwe. Abarandi bane. Mwanche muna mumanyite. Tokole mna toibwana yetalibo. Aingo chake.
Bwana Yesu asifiwe. Bagoteba ladies first. Hallelujah. Kirigisa bona arotigamba boli ringane limoiga. Kirigisa nakiaro bora mutari ngi gututebe ngachinga cyariri. Kurende karaye ikilingane lya nyasaro twali bekire chingaki. Bwana ne Yesu abakwe. Chiri tangani ndi namagomba manene na ndi nari gusaba pastor ngari bagasini ni dake ya masingi nchane nabonye gwetendere amuno yo mintonasi. Nasi twabelire nera siga sinya sama tukamange ekira chite uri nasi buye kabene na sawa musiseniri. Twa digendiro rogendo urupa mocha bakachinga kichiga. Bwana Yesu asifiwe. Nabwire dingana lirito. Nabatoko batariya pole. Kurende pole yenendito. Nale goteba ngateganya sawa guru bwa Israeli bwikatenene na bwiko munyanya ko bagakubasiba n'urukiniro rwa bene yakagarantu rero twakiriye igana ndi gusoka turi nali kubasaba abantu banyasa tigatogende gusaba muno tunyako batokunyura abaminta samasabo nane namono nyasa bwa Israeli atenene kigima elinda kora yaro gwancha kwaye yakagara n'abangi nakwane tigose nane kitekina kyabene amuno mwana Naftali alilo mintayo olumoyo yitukulia lero nali ukuburiga aiganga hivyo igoli. Bwana Yesu asifiwe. Which is your comfort zone? Unajia gole ubwete ngabano iguikara stoika. Umeshikilia mambo mengi na watumishi wa Mungu wameshuhudia ya kwamba yale ambayo umeshikilia ambayo sio ya ufalme. Ngakia lingi uyu musombonya sawa lyoje kurwali nyamira, kurwali boge tutu na nchono boge tutu. Bwana Yesu asifiwe. Igondega abnomoko the same time abana cyari bakabona abana bane the same time ngatena bunekorera bone kwingondo byonsi mbogole byonsi nakina ira chinga kyasenga ncho gukwana lakini nari kubatayibe bantu banyasaiga gakyama dingana lya nyasai ndiko bitabasa. Bwana asifiwe. Neno la Mungu alitapita pale. Wewe ambaye umesikia na umepurusa, injili imefika, imekuja, imepita hata kwa runinga, imepita hata kwa nyumba yako. Watumishi wa Mungu wamejitoa kwa ajili ya kuhubiri ama kwa ajili ya kushuhudia yaliyo Yesu alifanya katika msalaba. Lakini uko pale, hautapita. Bwana asifiwe. Hata Wakaya walisema ya kwamba siku za misi ni 40. Neno la Bwana alitapita pale. Bwana Yesu asifiwe. Tiamoseni kutaka kinsabe ngururande. Baba yetu katika jina la Yesu, uliyeketi katika kiti chako cha rehema. Mungu uliye wakati ule wa enzi zile za kina Musa kina Joshua. Wewe ndiye Mungu ambaye unapaki kuwa Mungu. Baba tunaomba siku ya leo ukasimame ni kwa sababu ya mahali hapa. Tunaposhuhudia kwa sababu ya mtoto mpendwa Naftali. Baba yetu wewe uko na makusudio. Wacha mapenzi yako atendeke, wapendwa wakiingia na kutoka na hata wale ambao watakaopanda magari mapikipiki, damu yako ikanene jambo, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Na ukasungumuse na maisha ya mtu siku ya leo. Kuna wengine wamekaa katika viti ambavyo wao wenyewe wamechelewa. Baba yetu tunaomba ukaongee na mtu siku ya leo. Kupitia masishi haya Bwana ukatutualie walio wako. Mapenzi yako akatendeke katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mose ni gobi ya Mungu. Ya mono baba. Ya mono kirabe. Inu oyongo te banda marieta na kiante belintina. Inu Mungu kwana marieta kaki. Turanyole speaker akwana. Karibu. Tuigwane Mosaba. Mwana na Yesu abakwe. Abasani bana nabo iriyo mwana na Yesu abakwe. Nagokire nainde nagokira sengencho. Nabora anda enyangi abagocho bakora gento keke babore lakini nagokira sengencho mwachire konge ngora buna ekanisa ya Nyamiomu asamureta ngoro ku Pastor Everin Joseph ninje nasireliwa amona nasi na Jared. Ninahuzunika kwa sababu nimeajwa ikiwa bure. Haleluya. Mogenda na Nyasaye na intumoto tigere Nyasaye. Erinda tomente omoikoye bwobore musiseni. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina Pastor Joseph Ombwe amebarini huyo ameenda ndio mke wangu. Mimi ndio mhubiri wa Nazi pamoja na Jared pamoja na Naftali. Kwa hivyo nasema Mungu wa mbinguni wabariki. Sina mengi ndasema. Biya mono. Wakinje ngolera yo. Kwani ulimole kama motabi goro vingi tukomboa. Eliatalia nengoro ku Pastor Eren Gideon intore ketani mwanje te Yesu.
era neno mukungone ante vingo chamba te vipole bila mono. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Njeno Pastor David Bisonga konkora ndinye byose ngombwalia. Ena basi ende akabere gondo muraibwa basae. Awase Naftali alengo murwani nkora. Mimi naomboleza kwa sababu nimeachwa na kijana ambaye amekuwa msaada katika kanisa katika huduma. Bwangu ga January nona ngena baro base kambialia. Bakakole mereme miyebu na basae. Nekera tunyorire tunaomboleza. Jambo la mwisho ni lile kwamba Mungu anayetujua anayetushikilia na amanya tobo gimawa batigaire ngakiara gendera kubalinda. Boseseriwe na Nyasaye tigaba mwanaine. Amen. Bwana mwana barandi bane. Bwana Yesu asifiwe. Mukia maboko gana nabatega maboko nyageria. Akiroko nyageriga okomeki na igubi yanga moyo. Bwana Yesu asifiwe. Asinge njuye biro na kimoro chinkoligo panic koligerenza kugona gukwana. Barandinya na abakiri Yesu ino mogosasima. Mwaika mwali wasaba 10 etwala gukora kurwa saa 11 mwakwana marieta bia 19 dio salchingaki omongi no lio kwana gochali baba pano koroka bakorole matiri mbakoro chibia tena ndi bakorole lilio mate kwa kwana to batebetire digalera mune korera orera buno moko bono byonsi pi mwiso ko mwono anyomire muina lakini bono nje ninjo musachoye bono nje ninjo musachoye bono munando musachoye nje nonyi boire gabo ige nje tindi kolera tindi mokoyona tindi kende tindi no ensem mpasta weke nyoreke machoge na Nyamarambe. Omacheno nigona ko bakire nande nago togiri na manyira Nyasaye igere bire bitaga twabarire asekiririye ke omwana nabutari atobwataniri asengencho yechinga chicho monene twamanyire buna bode family Nyasaye tata bwa mabere nigere no bwoba twasabira boramu asenka yabo ayora bya bagibiri baye arabya bana babwabo arabya amata yabo arabya kanisa yabo nena sare bakoremeremo egere Nyasaye tata bwa mabere tibatwaro kuhura bose tibasa yugo so ogosemeria yetsana yakato korwa sare Murió saber y cuál se dio cuál y yo con la voz, ay more. Se cuál y yo voy a enchugar la enchugar y va a dar día, enchugar. Enchugar no cuál y con la batalla, voy a panga enchugar tabango. Lai mwachinani. Oyo tame ina mabwati oyo. Ase ni jochi sasa jotoka enda mwango. Na nenda atoka kwa mwene. Oliwe bichana enda kita. Mtaka toka ila. Yo si pyoye mna sile tabia Yesu. Kama kwa ukorole kama Nyasaye. Tini node korangire na korange yo manene. Niko na sabile na kwegena na ya wakana abairi bawo kwana na barandi ayiba korande Nyasaye twagacheke moita meya mabera Kristo motoro ito. Nani yesawa? Awa kuna. Awa mtu
twanyorwa bari ningo tabane asini ya twale ngare na twawata gani ya no otuyo kwate yana Bluetooth mode. bili nakata dikati manige sawa Merenda ba mito bona na tiempo kamera ba no pare pare me con kamera sai mana pende kama na ba Diamond. Santi. Ya sama di kare berarti masa subiri ko mare. Oyo naktal no mo chokora, mucho numero manene. Oyo numero mi kuchemis nya ko dinero ko mbati. Aba mi to bana no nyedi ro biachire. Yene ne nyangi yo mwere. Nande biyo ko onte biga. Tukorio kwa ndiye kwa tugo kwa kwa ine nyangi yo mwere. Nando nyetali ebiro biko tukura kanga twa kwa nuya wo kwa ndingwa mangana bako mwere lakini asengi itanyala kwira ni ryoba nimbo ateke bunge besini ni asege tabu kia oko mochakano inye sano nemo nyasaka mubuli kai kano muromi na timanye ngetingi omulendi mu muromi nto mukeke bwa akolire egeko na igura amanyinga amu muromi no kakorera kurusa asimiroba nabo mumbogano omuntu tano omenyo asensi ingali kula sinyasana Nyasaye namanyite ekerengerio ya kyoyomo no gukora wa kroyomo ebe no gukora ku Nyasaye nakumanyite onye no gukora ku Nyasaye nakumanyite na keko tubwate soul and spirit ekero omuntu ajo kora gentekere ekerya matena tokora lakini oyo kwameria gukora kobare omumbugano asensi omumbugano wotabwa kyobo menyo no genda America ogende India ogenda Nosi omenyo tiboyo mumbugano mpaka bengeke abantu baitire mpaka omuntu ese ekenyenenya niki amanyi ndaria nonya itegete Nyasaye na yamanyete abaiseki bakoleire barusi ya marito batayaye abana tibayo akoyenda buwaye obote buri aruseke akanyora nakamura agakaboyibuya akarutaruke usase litoke wana nagenda buwaye saba ntaba nene asobonda bore yabo tamabwe omumbogano abotama mubule abo baba ngikwaro asalia yetwaro tyaya ngetintegeti aje gotayeta ngendo omumbogano omwere takonyora kenda abana banyasaye abantu banyasaye Nyasaye nkorerare asomwana oyo Nyasaye ko amangana anteretia yo mwerio ntukara tuhe nawe asomunwane tanya asomutuwane akwane tebuli nkalengera ayo mu mwana ndakwane tiya anda hotera na moteli yale kanda se kanisa karabu keyboard biyanga ya mwishenda lakini wana makwili amwidi nkitura tebe Nyasaye namanyito mabugaye nande Nyasaye takumutiga lakini ole wako ndio changia nomanye temo mugusia watabanga ki njanya bukweta kwa tiende kekega onye tondo ke kare behind Nazar I tell you in this afternoon there is no peace in our life or in Israel no peace at all unless come to peace acha toleke anga ni yeye amanye kwamiro ibu terisi mwe na kwana onye kirio ai tamo onye kirio onye kiwe manyite na no bata abantu bwibe we abantu bwisi benda bena na yeke today tonight there is no peace in your life no peace in your life ncheno murandia na randio nchiro wa Kenya outside Kenya I know that evil spirit is where they are working in this place ikanira na jeta kale sana lakini ekerongo sabana atewetia abana banena abwasi mole kuna tencha ikanira kunemesira nero nkabateri saba genda senasi musabe ikanira kane wetena umwana
nasia mangamu tuko mwatia omugongo weteba ni we ndateba saba naro twasabete amani ilingia. Amen. Igamba tebina nyasaye moyare nande tubase kungaine kana nokore bintu bitabe mbioroka. Mbiro as I agree. Mbiro tinkwanga gekwera mbiro nande ndigendere ko bopa ko mwelyo lakini ole wake anayejingiza katika yo mambo. Ole wake. Kamero manene ya mwana sinja soba nyasaye yenda chikanisa tukute bitonto rusie bintu bobegete no tabege gete to akomenya we kita pasuka mchana na kongero muchi mali tawo tebiga wanya nyasaye ta korendo muchi oyo korenda ya kore gasi yabusa wanya nyasaye ta kwagacha enyumba oyo kwagacha yerose ona lenda tata mkiora kore wanya nyasaye ta iki abo kwata ko mu mbuga awata ko ta ya iki singi muri ya masabo para kurumu ya gugwa tikinikia na ugwata kachigari chiko itira senge cho kwa romo sunte amanyi ngari ya kwa itira ko komenya kurumaiga unda atebana nkinyara ba ko kirasi. Yes nkinyara ba ko kirasi ende umuntu ukori ka yare wano era senge nja mwije tamanyi ngari ko ndikekega taki tinkwana omurandi naro ebire ronde na abana ba bintu twar kurwaye kitutu masaba gesima Nyamira County antu ba ko chaba ngo bware nanu kono tuwasirire tuwaje kutajanseri lakini nyasaye bwanchire tuwatachi na tuwatachira we kumewaka pastors fanya kazi ya Mungu. Karibisha watu makanisani cha sambe direcha uneme sira genda utagore abantu banyose abatoleke. Amen. That's true. Oyo bwada kanisa kao ukitoka hapa ntaomba mwisho. Okorwa okonyora kayete. Amen. Kata ukua. Amen. Nyasaye ta kumukaliwa neti nyasaye. Naga dagon. Yani nyasaye nkungo jikobe kwase nyasaye ase esanduku yo monene kali gongwa kakafunchika kakaisha nyumbu elishi. Amen. Tuwa mwana waseni asenge ncho tuwapolire nande tukwatimanga nande mwali kwe mukia maboko iga bagira ngo bara na mwachire kuruge tutu nyorogoro Nyamira tuwa mwana waseni muna mutene go tukasabe haya tuwa
kurasa makweli na baro metikirasi Gilimba itagatera uyo na ateneni wangu ngapasa maku kerubono yo mito kurwalika alibantu botaboli ngaiba baro buyamono nyumulabwo buyamono so saruti kurunga masage nona abeseke wa mito ngo bateri ngora ibe o chakire ke mu yata so Ibere satara torai. Obua tos. Aya monene nyasao agochiki. Utara asijira chiae. Prenda machikae. Nanda asoko genda. Bukukana letewa amina. Amina. Na mwate nina mwanene kuruwa igoro mbongu oteri wenga tumwate aya tuchikire bantu bana bajira abanene n'abake yonane yekuba kuwera sirikira lyabonene ingateranga noye komenyete amatuko n'amakari aleluya noye kuwate ebintu biribirenjera wataramuya amagateranga Kola ligelia sende nanyoro mwa tata kale na wanga sege ndejiza jindi kwa yana ka kwa tele tu na kwa kwa ndio na muri kwa ya moja kwa sina na muri ya moja kwa sina na bora kwa ni ra kwa mangana ya bele kwa mbole jindi mola ani tatu na tinza limro ya banyen sabuni ya moja 33 mo Narabudere buya bantu banyasai narabudere buya ekero abantu abama bamenyatama bayigwana ide ekero abantu abama bamenyatama bayigwana ide amangana ayo niganga buna amabuta akwe akwa ale amayamono amangana ilanga buna amabuta akwe akwa amayamono buna bona abantu hoya kama butanduji bara bete buya Akanyora kama chezi chindu chari. Aitekera makaba weri wati. Era njwa yaye. Otewa vina. Noye guana vina. Nakie buya. Vangina nawaza nakie buya. Ekera moko na yeti ikawo mwoi guana. Nakie buya. Noye nese yote ya Kenya. Ekera watu wako waiwana inde. Haleluya. Na kiasi yetu ya Galaya yote wangu wa miji. Bila kweli. Unamwona mtana ngarabi. Ama Mungu alia. Umutana nyone. Umwana wala jira. Umwana wala jira. Kalau kau jororo. Pada wangu yosai. Katuona wako lai. Yang nayo kuambe dina jitingo amba. Ande saka ko badalina pila ko ya msafu so. Ande na. Kora ya yo renge moyo. Oko mwana ya poe. Ande ngoja ku watanga sina. Kumuga ku yo Italia. Ando gachete. Kabona mambi hosi. Haleluya. Haleluya. Ese ai ramito. Ese ai Kama sirime Thank you.
Thank you Jesus. Kwa sababu ni Mungu. Hapana Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine kando na Mungu. Wa familia hii ambayo inaomboleza kulala kwa mtoto wao. Mahali ulipo wewe ni Mkristo, tamka neno moja. Nena neno moja kwa ajili ya familia ya Jared. Tafadhali ataongea neno moja. Chekagana batai mubwe birogoro mugu usoma bekeri ruse. Maboli nyasaiga. Omana na maene nabo. No manyeteri ngane ligaja bege. Usobo likora ya tension ndutamanyeti. Na kimina tukora pabenya wantara kole para. Onye wacha kolera munu mwanu yo wacha kama tabiyaya. Ama ina makweli naro lakini Bwana kuomba. Tunaenda kuomba. Baba Mungu katika jina la Yesu. Anga hii ambayo tumeketi chini yake. Hii mikononi mwako Bwana. Asante kwa sababu umehusika tangu ilipoanza safari ya mwanae Jared na Nancy. Imefika leo tunapofanya sherehe yake ya heshima ya mwisho. Tunainua mikono yetu juu. Viumbe tulio hai, wamama kwa wazee,
watoto wetu wote, Baba yangu na Mungu wangu, makuhani wakiwa mbele hapa, tunatangaza wewe Mungu uwezaye, wewe Mungu ambaye umetawala, Mungu ambaye katika enzi ya Musa ulionekana na ulitenda mema, wakati wa Elisha ulitenda. Baba yangu na Mungu wangu, inaita jina lako takatifu. Ni familia nyingi ziko hapa zinateseka, ni familia nyingi ziko hapa zinaogopa, zinaishi kwa uoga. Baba yangu mwenye faraja, pamoja na hizo familia na familia ya Chaweri, Baba yangu naomba kwamba ukashuke na ukanene jambo moja. Wewe Mungu wa kuwakumbatia waliofiwa, wacha ukawashike mikono, wacha ukaenende pamoja nao. Na mkutano wote wakati unainua mikono, umekubaliana na neno lako, tuunganishe na madhabahu ya mbinguni. Wacha ukatende mema, na mtu wako wakati ataenda kusimama kuleta neno lako na wachungaji kujitambulisha, wacha ukaushike na ukatende mema. Wakati una wakati uchao, hata na wakati wa kuanza katika sherehe ya mtoto wetu, Baba yangu naomba ukahusike na ukatende mema. Asante kwa saa ya waimbaji, asante kwa saa yule mama ambaye ako na sadaka kwa mfuko, anasema nitaomboleza na hii familia. Asante kwa sababu ya yule mzee anasema ataomboleza na hii familia. Baba yangu usiwaache waende. Ile roho ya kukwazika haraka, ile roho ya kutoka kabla ya mkutano, ninaikamata katika anga ya Mungu takatifu, ya kwamba ile mioyo ikakae, ukaipe amani, ukaende pamoja nao, tukashikane pamoja kumfariji mpendwa wetu, mtoto wetu Jared. Baba yangu simama naye na Nancy mke wake na watoto ambao Mungu wetu walipaki, tukiwa pamoja kwa wakati huu, tunaomba neema yako na kibali. Ni kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Piga Yesu makofi. Anyomre muina. Lakini bono nje nicho musachoye. Bono nje nicho musachoye. Bono mnado musachoye nje nonyi boire gabo ige. Nje tindikolera, tindimokolona, tindikende, tindinoense. Mpasta weke yoreke bomachoge na nyamarambe. Haleluya. Ngakire chiko byakana kwanyebira. Mbulata abana bane abayisibabere nebisana bibere. Haleluya. Wakana bangi na Nyasaye toa mwana waisoke akara toletira sebintu bikogendi kutwaikira na abori igoro Nyasaye itoyao eterere Nyasaye tokwanira samali ugangora buna mata kongora senyanta se chindiba na semieya na sebitirimboko ekaromo sombe yago tenena okwana monemya yabana bao amona abaminto abasiririgo mwana obo oyoraliro mwanchu na butali Nyasaye itakarolingana lya oligocha kurwasa abasomba baba tikatosose niwe tikatonyukurwasa bale bakore kama sese ni asatona se familia ye na wekaka togokora elitoria olibakwe kare na kare togotera kwa wenere buna bagaka bari 24 bagotera osana asekerego kya mabera ekerego kyo kumia kerego kya mangana maya obanja kote okoreke inse ya Kristo Yesu amebarito. Bwana nyakora mwananje tabanga karibu na Bwana akubariki. Karibu mtu wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nifanye hivi. Ninakupenda upendo wa Yesu Kristo. Majina nitamalizia nikimaliza kuhubiri. Kanisa yangu haitakusaidia, lakini Yesu atakusaidia. Haleluya. Ayubu 14:1. Wasome kitabu cha Ayubu 14:1. Kitabu cha Ayubu 14:1. Mariko niga gotebanga Ayubu ogenderete gukwana mwanya bantu kuiborwa no mukungu amatukaye na make ere nigo aichire nemechando ere niga kororekana bunege sicha yasichire na giasira bwango niga weta bwango buno morengari tariko genderera kobao ine
aya ni gokorigereria omonto buya, aya ni gokorigereria omonto buna oyo ni gokondeta ase obosio bwao na kongambia kina. Haleluya. Mmesikia maandiko vile amesema ya kwamba mwanadamu anayesaliwa na mwanamke siku zake ni fupi, tena ni za uchungu. Maandiko yanasema mwanadamu siku zake ni fupi, anaonekana hapa leo lakini kesho hayuko. Uko vizuri saa hii lakini kesho pengine hutakuwepo. Nataka nikuambie nini jioni ya leo? Inafaa ukajua ya kwamba hapa duniani sio kwetu. Sisi ni kama wapitaji, sisi ni kama watu wa kupita. Inafaa tuandae njia zetu tukijua ya kwamba hapa duniani sio makao yetu, kwetu ni mbinguni. Ndio maana unaona shida katika dunia, ndio maana mauti yanaonekana mara kwa mara, lakini nimekuja kuambia tumaini lipo kwa Yesu mwana wa Mungu aliyesulubiwa kwa ajili yako, aliyesulubiwa kwa ajili yangu. Ukimwamini upate ondoleo la dhambi, upate uzima wa milele. Haleluya. Hizi nyumba nzuri unazoona, watu walio na sura nzuri kesho hawatakuwapo. Isaya 51:6 tusome, inasema 51:6 ya kwamba inueni macho yenu mtazame juu na mtazame hapa chini, mbingu zitaisha kama moshi. Watu wanaokaa katika dunia watakufa kadhalika, bali wokovu wangu na haki yangu itakuwa ya milele. Mbona ulinge na kesho hautakuwepo? Ayubu angalia mambo haya, aliona hakuna sababu ya kuwa na vitina na mwingine, hakuna sababu ya kujiona ya kwamba unatosha, hakuna sababu ya kujiona ya kwamba wewe ni mzuri kuliko mwingine. Maana maandiko yanasema ya kwamba Yesu mwana wa Mungu alisulubiwa kwa ajili yako wewe. Sulubiwa bure. Alichukua mzigo wa dhambi zako. Kwa hivyo wewe ni kuamini ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, ili uondolewe dhambi zako. Maana katika dunia hii watu wamekimbia kutafuta msaada, watu wametoka mashambani wameenda mijini, unafikiria kana kwamba mjini ndipo utapata amani. Ukifika pale kuna shida za mjini. Haleluya. Amen. Mzee anauza shamba anaenda kuishi Nairobi. Anasema sasa nimetoroka shida. Lakini akifika mahali pale anaingia katika anasa za dunia. Anasahau watu wa nyumbani kwake. Hapo ugonjwa unaingia, shida inaingia, analetwa akiwa katika jeneza. Uliza mwenzako tumaini lako ni nini? Tumainia nini katika mchana wa leo? Wengine wametumainia magari zao, wengine wanatumainia sura zao nzuri, wengine wanatumainia watoto wao ambao wamesomesha. Mtoto wangu aliye Marekani, mtoto wangu aliye Nairobi. Nataka nikuambie kitabu cha Yeremia 17:15 kuteremka, amelaaniwa mtu yule anayetumainia mwanadamu, mwanadamu kuwa tumaini lake. Huyo ni kama kichaka ambacho kimekauka katika jangwa, hataona mambo mazuri
yanapokuja, wewe mama umetumainia nini? Wazazi wanatumainia watoto wao, watoto wanatumainia wazazi wao. Shida zinapoingia, mama yako anaweza kukutoroka, baba yako anaweza kuchoka na wewe, hata ukiwa umenuka, ukiwa umevupa, ukiwa umekataliwa, ukiwa umeishiwa, kuambia karibu mwanangu, atakukaribisha katika ufalme wake. Haleluya. Huyo ndiye mwanaume wa wanaume. Tumeleta jioni ya leo Yesu mwana wa Mungu, simba wa kabila la Yuda, anaponguruma magonjwa yanatoroka, anaponguruma nguvu za giza zinaisha, anaponguruma wachawi wanatetemeka, anaponguruma inarejea katika jamii. Ndio maana anaitwa mfalme wa amani. Mama mpokee jioni ya leo. Mpokee jioni ya leo. Maisha yako yaweze kubadilika. Na utakuwa vile tena. Kuna msichana pale kwetu ambao tulishauri aachane na mambo ya dunia, lakini akasema pastor, hapana. Ukimwi haikuumbiwa miti, ukimwi haikuumbiwa wanyama, wacha nikule raha yangu. Alikuwa anaenda anakuja saa 4 ya usiku, walikuwa na kijana mmoja tu ambaye ni ndugu yake, akimshauri akimwambia, hapana dada yangu, mienendo yako ni mibaya. Anamwambia ninaponda raha. Mama yake anampongeza, analetewa mayai, letewa kilo 2 ya nyama. Ndugu yake anaendelea kumuonya. Watumishi wa Mungu tunaendelea kumuonya. Anasema pastor, hapana. Nikule raha. Nikichoka nitawaita mnihubirie, niokoke niingie mbinguni. Unajua ni nini kilitendeka? Alianza kusikia kuumwa na kichwa, kisungusungu, mambo mengi, akienda hospitali, alipopimwa akapatikana amegonjeka, akaanza kulilia mama yake. Wewe uliniambia mama naye kwa leo niletee mayai, mama yake akamwambia mwana wa tara naye ngwa abayoka muno. Bwana asifiwe. Amen. Aliyekuwa anakula mayai yake, bwana yo kalira magena yengo kayo anakoleta, alimuruka umutarukira umutigiri, akaanza kugonjeka, akasuwa kurwara pole pole, akaanza kupungua, ngora chikire chichigokea, mwili ukaanza kuisha, umubero ukasuwa kwera. Wazazi wakachoka na yeye, abaibuli bakarosamo nere, maana anawaambia nichukue nje, yagera kubatevinga ngire isiko niote jua, ndaoto mugasake. Akifika anapata jua ni kali, owo ikomo gasokoro, anawaambia weka kifuri kidogo, atawambekera kaburi gora, anaambia toa kidogo, rarusi libuli asinini, nipe maji ya kunywa, na maji yo kunywa, maji haya ni baridi, pasha moto kidogo, maji ana magendo mano kwa moto poesha kidogo, ara kendi yake hata wewe choka naona naye anabokorosa. Bwana asifiwe. Amen. Ikafika wakati wazazi wake wakachoka na yeye, ona ikachinga cha Biblia baya bakarosa mone, wakasema ni lini atakufa, bakashuwa kwa bodi nindi ara kwe ili tupumzike, ili ndio tonyora kutimoka. Ndio maana hiyo Yeremia inasema katika kwa Yeremia yote amelaaniwa tumainia mwanadamu, hayo waseme ni mwanya bantu, lakini kuelekea chini inasema korenda kutinzeni kwa alikiwa yule mtu na sasa ni yo muntu aliye tumainia Bwana, hayo wasemera tu monene aliyemfanya Mungu, hayo mkoreto monene tumaini lake, kwa Bwana wasemera kuwa kama mti umuntu yuni garale muno ambaye umepandwa kando kando ya barabara, huo mti hautaogopa moto yuto kwenye barabara, kiangazi chinga kijeura wakati wa jua kali chinga kijomo wasopo utaendelea kuzaa. Kwa hivyo nataka nikuambie
nikwambie jioni ya Ona bonde gateko watabia maroba yabo. katika dunia. Nanya kurwase. Katika uchawi. Nanya kurwase hogi. Katika fitina. Nanya kurwase vitinga. Na wanaingia kanisani. Abande bango suwe kanisa ile. Wanachukia wenza. Bagete abantu bande. Wanaingia kanisani. Basi we kanisa ile. Lakini usherati lakini obonyakana mbeye Yesu anaporejea. Ekero Yesu akuirana. Nyakuwa kanisa takatifu. Ninagoja kuye kanisa isiyokuwa na waa. Kanisa itabwatia matonto. Haleluya. Amen. Kwa hivyo mpokee Yesu jioni. Asaigo manyora Yesu marogobe yeye. Maana yeye ndiye atakukaribisha. Ekyagera nere byekora nyare kukware gabi. Rafiki zako atakuacha. Tinga kyabasani bako barago tige basi mzee wako atakuacha. Tinga kyo mugako barago tige butyabo. Lakini Yesu mwana wa Mungu. Yesu biyeka mwana Nyasaye. Hawezi kukuacha. Takunyara kugutiga. Watu wanadanganyana. Abantu niko bakongainana. Unaambia mzee wako nakupenda sana. Abatebyo mugako ogunga ningo ngwache timono. Sitakuacha milele. Tingo gotiga pi. Bwana asifiwe. Amen. Wacha mzee wako akufe. Tigo mugaka atiako. God forbid. Sijasema akufe. Lakini kama akikufa. Kena abengo mugako ibono tiro kule. Kama unampenda, fanya kwa mwanjete. Ambia watu wasimpeleke mochari. Ebi abantu ngo mugako obono mumongirira mochari. Nampenda sana. Mwanjete mono. Wacha endelea kulala sehemu hii alikuwa analala. Iganye kulala na nje gasa ale kulala kitanda. Nami nilale kando yake. Na nje ndale sema. Nimwambie sweetie. Matebe sweetie. Namo kunyo empato kujimuno. Hata wazimu haitafanya hivi. Na onyene bali muteko kora kintu ekyo. Bwana asifiwe. Amen. Si unaona ni kudanganyana, tunadanganyana. Toro tinga tu kungaina na sengenje toro chaine. Upendo wa kweli. Obwantani bwekene. Uko kwa Yesu. Ni borasi Yesu. Haleluya. Amen. Yeye ndiye rafiki mwema. Erenero musani yeye ndiye atakuwa na wewe. Erenero raba munaye katika maisha haya. Asobo gimoboiga. Katika kifo. Asama kweli katika ufufuo. Asoko bokiwa. Katika uzima wa milele. Baka waika sobo gimabakale na kare. Bwana asifiwe. Amen. Iweni na tumaini. Kabamu nogo semeria. Paulo anasema. Paulo ni gawateba. Katika Tesalonike wa kwanza 4. Asaba Tesalonike yedi tanga ninye. Usome 13 kuteremka tusomi. Asome 13 kutinze ndio iko soma bono iga. Inasema anawasi msiwe kama wale watu wasio na tumaini. Paulo ni gawa agotwebere dinga timoba muna abantu bali batali nogo semeria. Kama tunaamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Fanya tuagene tenga Yesu niga kwetu na ndaka botuwa. Tunaamini kwamba atakaporejea niko tuegene tenga nonyene terara irane hata wafu watafufuliwa. Nonyene abakwete mbaboki kubonsi. Waliotenda mema wataingia katika ufalme wa mbinguni. Abakora tambaya basoye kujaso buruti bwa igoro. Kaburi ni mwanzo wa ufalme wa mbinguni. Embera no mochaka no buruti bwa igoro. Maana tutaingia katika ufalme na miili yetu. Ekiagera ntoko nyara gosowa so buruti bwa Nyasaye nemebere ya itotora monero. Miili ya kuharibika lazima ifikwe kutoharibika. Emebere ya ito yogosareka woika era chenjigwe emebere tandi gosareka. Haleluya. Amen. Na mauti yatamezwa katika kushinda. Na makweli woikam erwe wetera okubuwa. Ndipo mauti yataulizwa. Na ndiye ya makweli arabori gunga. Ewe mauti, aya makweli nguvu zako ziko wapi? Chinguru chao ngaitire. Ewe mauti, aya makweli ushindi wako uko wapi? Ngayobo buibwa obori. Yesu ndiye anayetupa ushindi. Yesu nero gotuobo bui. Tumwamini na roho zetu zote. Tumwegene ne chingoro chetu chonsi. Usiende kanisani kwa sababu watu wanaenda. Tobasa kwende kanisa uko babande bakogenda. Kubali nguvu za msalaba wa Yesu sikubadilishe. Anchera chinguru cho msalaba wa Yesu chiguonchorane. Kubali damu ya Yesu ikuoshe. Anchera na manyinga Yesu anyare kako kusibia ili ukatembee kama Mkristo. Eli ndo tare kore buno Mkristo akoba. Maana dunia imeisha. Ekiagere nsenye igayerire. Hakuna amani. Morembe tuyo. Kitabu cha Kutoka kitabu cyo kunganya 15:22. 15:22. Waisraeli katika safari yao. Abaisraeli asoro ngendo ruabo. Wakaenenda mwendo mrefu. Bakagenda chingendo chintambe. Katika pale jangwani. Igabwa seroro. Wakipokuwa na kiu. Karaba beta monera. Wakafika mahali panaitwa Mara. Bagaikasa koro kumara. Wakaona kana kwamba shida zao zimeisha. Wakarange michanda yabo yerire. Maana waliona maji. Ekiagera niko baroja maji arabo. Lakini walipoyaonja yale maji. Orende karaba onteta maji alia. Andiko yanasema. Mariko nigagoteba. Kuweza kuyanywa. Mbanyare tiko yanywa. Maana yalikuwa machungu. Kiagera nigarenga maroro. Wakaanza kulilia Musa. Wakasuwa kumulera Musa. Wapi maji ya kunywa? Aya maji yo kunywa.
alipoirusha kwa maji, maji yaliyokuwa machungu yakawa matamu, wakaweza kuyanywa. Mweke Yesu katika maisha yako. Maana unaweza fikiria mzee wako ndiye atakaye kusaidia, akugeuke, relative wako ambaye ameachiliwa atanisaidia, inaweza kuwa hata kusaidia. Mtu mmoja akashuka kutoka Yerusalemu akiteremka kuelekea Yeriko. Hiyo ni Luka 10. Hiyo tarukia Luka 10. 30 hatusomi. Lakini ndio nikasoma. Maandiko yanasema, Mariko nigagoteba. Huyu mtu akaanguka kati ya wanyang'anyi. Omuntu oyo iga agakwasa abantu abawuli. Wakampiga, bakamuita, wakamtia jeraha, bakamuacha ingoma, wakamwacha akiwa karibu kufa, bakamutiga karange gukwa. Maandiko yanasema, Marikama na gukwana. Kwa bahati nzuri, ase bahati ngiya, kuhani alikuwa anatoka Yerusalemu. Mukuhani nguru alingi Yerusalemu, anatoka kuabudu. Oko ruaso usasima. Lakini alipokuta huyu mtu ambaye ametiwa majeraha, lakini akera roto muntu oyo akire chingoma, alipita kando akaenda. Aitete sema iga kagenda. Hakumuonea huruma. Tamurotire timabera. Na Mlawi pia, no muragi boigo, katika kupita kwake asoweta kwa yeye katika nyumba ya Mungu, igarueta se nyumba ya Nyasaye, alitoka kuambia watu kuwa na upendo. Kanyorura kutebia bantu akabano bwanchana, alitoka kuambia ya kwamba ukikuta mtu akiwa na shida msaidie. Kanyorande ile bantu kakonyoro muntu batu muchanga mukonye. Lakini hapa amekuta mtu ambaye amepiwa na wakora, anagagaa katika damu, ako karibu kufa. Lakini eraga iko nyori lo muntu watu rubona majeraha ni gagendrete kuita chingacho okurwa manyinga. Maandiko yanasema alipita kando, hakumuonea huruma. Maandiko ni goteba ngomora gwa yagete se motamorotire timabera. Lakini Msamaria, korendo Msamaria, katika kupita pita kwake, asoweta kwa yeye alipopitia njia ile, aiteta sengeria, yule mtu akanyoro muntu olia akiwa karibu kufa, karange gukwa, akashuka kutoka kwa mnyama wake, akaita kurwa setigere yaye, akamfunga jeraha, akaenda akamboasa kila akamchukua, akamubogolia, akamweka katika punda wake, akamweka setigere yaye, akaingisha katika nyumba ya wageni, akamuira se nyumba ya nyakitari, ndio mwenyewe ni mwenyeji, akatebia mnyakitari oyo, mtibu huyu, Mungu ndio mruyo, msaidie na ndo mokoje, chukua pesa hii, wote basi yiga, kikugharimu zaidi, kera benga na ndo bali nitakulipa. Kanda ilane ningwa kane. Bwana asifiwe. Amen. Watu ambao inaonekana kana kwamba wanaweza kukusaidia, kumbe hawawezi kukusaidia. Abantu baliokoranga mbanyale kukokonya, kumbe mbako kukonya pia. Kanisa lako halitakusaidia. Kanisa yako tekonyala kukokonya. Dini yako haitakusaidia. Dini yako tekonyala kukokonya. Lakini Yesu mwana wa Mungu, Kulende Yesu mwana Nyasaye, anaweza kukuokoa. Nera biekoranya ale kukutolia. Unajua mwanadamu hakupoteza dini. Omaite mwanya bantu hakupoteza dini. Dasiretie dini, alipoteza ushirika na Mungu. Nigasireti okufuata na kuwa yama na Nyasaye. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo sasa mwanadamu anahitaji nini? Bona mwanya bantu nikiaga neti. Mwanadamu hahitaji dini. Mwanya bantu tadia dini aga neti. Anahitaji wokovu katika Yesu. Okorego konyoleka nasi Yesu mwana Nyasaye. Haleluya. Amen. Watu wanajisifu. Abantu niko bagwetogia. Wanasema niko na dini yangu. Bate banga nimbwate dini yane. Niko na kanisa yangu. Nimbwate kanisa yane. Niko na siku yangu. Nimbwate lituko lyane. Mimi nilipumzika jana. Mtena timogete igoro. Mimi nitapumzika kesho. Sema mbingu timoka. Mimi ni kesho kutwa. Sema mbionenda timoke. Lakini matendo yake Orendo okoro kwa ye yanakuwa mabaya. Niko koroko be. Nikaenda kununua nyanya mahali fulani. Ngaenda kugura nyanya selete. Mahali ambapo nilikuwa na ubiri. Asana rekorandia. Mimi siongei vibaya kuhusu kanisa. Mtetini kukuwa na baba igoro kanisa. Lakini huyo mzee alinikasirisha. Lakini mugako yubwe nyanya kangetia. Nikafikiria kama wokovu ni huu. Ngarenga radio kutore kagore iga. Basi inafaa tuokoke vizuri. Bwana kana ile tote njitotore kebuja. Ilikuwa ni siku fulani. Igo ya rengeri tukogete. Saa 11 hivi. Tisa 11 iga. Na madakika. Lejita igoro. Mwambie anahitaji nyanya za shilingi 50. Ngoma tabini takati nyanya temeronge 5. Akaangalia saa. Akadigere litinza. Akaniambia nyanya siku. Akante vinyanya nchiro. Lakini sasa siku yangu ya kuabudu ingia. Lakini bono litukulia ne jogo timokalia soire. I'm sorry, sitakuhusia.
Huko ngabera lero tini huko na dikinyana. Nilirudi nyumbani. Kaira na ngama ono. Mahali nilikuwa nakaa. Wasi na menyete. Nikala sukuma bila nyanya. Kadie sukuma busaigeta kwa dikinyana. Elebuyaga sera bwe. Bwana asifiwe. Amen. Mungu atusaidie. Yesaya atuponye. Tukamjue yeye. Tumumanyere. Kama vile maandiko yanasema. Kalengana buna malika goteba. Ufalme wa Mungu ndio huu. Oburu tubanye Nyasaye na bwo. Wakujue wewe bamumanyere Mungu wa pekee. Nyasaye obene wa kweli. Wekene na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo uliyemtuma. Oyo kwa mutumete. Haleluya. Amen. Nasoma kifungu cha mwisho tukiwa tumesimama. Yatasoma kifungu kyo mweli akero tote nini na magora itu. Ili tuende kuomba. Iyo tugende gusaba. Watu wampokee Yesu siku ya leo. Abantu bamanyone Yesu asili tuko ya leo. Watu waokoke siku ya leo. Tukiendelea kusimama. Tukaendelea kuti nekero tukosoma kifungu kyo mweli. Mathayo 15:13. Kitabu cha Mathayo 15:13. Maana tumehubiriwa tangia asubuhi. Yagera twarandiri gukurumambia. Ni crown tu. Bono no gukorera tugo. Na Mungu akaweza kuwabariki. Na Nyasaye anyare kutusisinya. Katika jina la Yesu. Sirita la Yesu. Kitabu cha Mathayo 15:13. Pastor Tim. Kifungu kya 13. Biblia aseke kusini gagoteba iga. Akairaneria. Akajibu. Kera ekemeri getasime kirina tayatone. Kila pando asilolipanda Baba yangu ore igoro wa mbinguni ngesimorwe itang'olewa hapo. Tumekuja kung'oa kila mapando igo tuachire gusimora kile kemeri yaliyo katika maisha ya watu. Ayara sobugi ebirese mogi mabwabantu mapando yanayoleta kuchukiana. Ebimeri ebire bikoreta ugwetana. Mapando yanayoleta vitina katika jamii. Ebimeri ebire bikoreta vitina se kinyomba. Mapando yanayoleta magonjwa. Ebimeri ebire bikoreta marwaire kusalitiana na kutoana kwa adui. Bikoreta okunya kuruana no koreta bobisa. Wazazi wanasaliti watoto wao. Abaibori bakubarwa abana babo. Watoto wanasaliti wazazi wao. Abana bakurwa abaibori babo. Nataka niseme jioni ya leo. Tagate kukuone maroba yabona. Tunaomba hiyo familia ambayo imepatwa na msiba. Nare wasabange familia iliyo leto mchana. Mungu akaweze kuwapanguza machozi. Yesaya nare kubatinya mariga. Kama Isaya inavyosema akawape sasa shangwe, akawape mafuta ya shangwe. Muna Isaya wotebanga Yesaya nare gakuba mafuta yo mogoko. Badala ya huzuni. Libaga liobororo. Mungu akaweza kusaidia waliobaki. Nyasaye anyare gukonya bali batigaire. Laana ikaweza kuondolewa. Amaragereria nyare kurusi gororo. Mipango ya mwanadamu, uchawi na uganga tukaung'oe jioni ya leo katika jina la Yesu. Emeroberio yaborogi n'abanyanabi bibangire tubirusi wase dietele Yesu. Ili amani ikaingie katika familia hiyo. Elinda marembo wase familia hiyo katika jina la Yesu Kristo. Asedietele Yesu Kristo. Nawe uliye hapa. Nayo yora. Unayepitia changamoto mbalimbali. Oyo wetele mechando wao. Muamini Yesu. Mwegene Yesu. Ikiwa hujampokea, nimanya tenga tula manyora. Mkubali jioni ya leo. Akera betula manyora mwanjira nasema roho. Bwana ni mwokozi wa maisha yako. Abo monene no motori asubuhi. Bwana ujui ya kesho. Etiagera to kumanya yangu. Uko hapa leo, kesho haupo. Nora lero mami na bora betobo. Pokea Yesu leo. Nyora Yesu litukulia leo. Ikiwa mapema. Kere mapema. Maana Waibrania inasema. Kiagera Waibrania gotema. 9:27. Kianda mirongo mbili na isa imewekewa kila mwanadamu kuishi na kufa mara moja. Nigo babekere mwanya bantu kumenya na kuruoro. Ni mara moja, na baada ya kifo na nyuma ya makweli ni hukumu. Netina utakuja kusimama mbele ya kiti cha hukumu. Ngoja kutenenore bosio wekero wogekia. Utahukumiwa sawa sawa na matendo yako. Ngoja kugambirwa kurengana no gukora kwao. Usingojee ya kesho. Tubaiza kuganya ya mambia. Mpokee leo. Monyora Yesu leo. Na wokovu unapatikana kwa Yesu tu. Ekiagera otore kaniko kokonyore kanasi Yesu buye. Matendo ya Mitume 4:12 nasema hakuna wokovu kwa mtu awaye yote. Hakuna jina ambalo linaweza kuokoa ila tu ni jina la Yesu Kristo. Abakora kwa batomu inye kominore watabanga kutore kanguye kusonde tayoro atore utatigeria tali ya Yesu Kristo.
Kristo bieka. Huyo ndiye tunayemuinua chioni. Oyo nera tukwimugereria semara wala yabono. Kwa hivyo nataka tuende kuomba. Asa iko ningane tutogende kusaba. Funika macho yako sasa. Sieka maisha wanda sore. Uinue mkono wako juu. Oimukia maboka yako. Iwapo unahitaji Yesu akuokoe. Konye kuoganiti Yesu akutoli. Una shida yoyote. Konye kubwata mtandonde bwesi. Tutakukabidhi mikononi mwa Bwana. Uko beta twera soko bako kwa mwanene. Mungu atakutendea. Na Nyasaye ngo gokorerali. Hayo ndio ametuleta hapa. Aina ara tuletira hapa. Pia tuombee jamii. Nabo iko tusabire familia. Wape faraja. Nyasaye ababore mu watie nguvu. Abamente chinguru. Kisha ikaondoke. Ege suntekerwo. Nuru ikaingia. Obora bubonyara goswa. Tuseme sote Bwana Yesu. Tote betwensi manene Yesu. Naacha mbele zako. Naacha mbele zako. Mimi mwenye dhambi. Mimi mwenye dhambi. Nisamehe leo. Samehe. Ondoa jina langu. Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti. Kwa kitabu cha mauti. Uliandike. Uliandike kwa kitabu cha uzima. Kwa kitabu cha uzima. Asante Yesu. Asante Yesu. Maana umeniokoa. Na umenikomboa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe sana. Kwa majina ni Pastor Bernard Makori Umayo. Samarieta Pastor Hassan Mogoi Ogwankwa kutoka Kisii Town. Orongombo aliyeburi. Hii familia nimeichua kwa muda mfupi. Familia na abere ngo yamanyase birebike na aliyetuacha huyo kijana momuroyo igoto tigete tulionana kwa youth camp. Ni watu umerana nere tokarana bwase kambi yabasaye. Nikaona lazima nikuje. Nkaranga na nje na bere biyangiche korera. Na mama yake nilimchua kwa muda mfupi tu. Na mama mwaboni kona mumanyeta se birebike. Hiyo ikanilazimu nikuje. Iye kambetele dinga kwa ikangiche. Mungu awabariki sana. Yesaya basiseni mono. Amen. Sisi tunaelekea wapi? Familia. Nafikiria tuombea familia, mengine ndio yaweze kuendelea. Familia inaweza kuja wale kwa sabanga mapana. Tusabiri familia kero bachire bosi yaiga ili nipeane kipaza sauti. Kero tuasabiri familia ngiranie mike gocha sabati nenete. Naamini sichachukua muda mrefu. Nande nyegene ngatinda irabiro binge mono. Na mmekuwa wavumilivu. Nande mwabira bale mereri. Mungu akawabariki. Nyasaye tikanyare kwa basese. Familia nereri ngana asoko bako kwa monene katika jina la Yesu. Siri ndani ya Yesu. Nataka tufunike macho yetu. Mwachire bosi yaiga sieka maisha ino tunapoomba ekero tugoti gusaba na Mungu akatende mema. Na Nyasaye abakorera maya katika jina la Yesu. Asiri ndani ya Yesu. Amen. Nini na tuombe. Baba Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sifa kwa sababu ya utukufu jina lako. Asante kwa sababu ya familia hii Bwana. Na ikabidhi mikononi mwako Mungu kwa sababu unawapenda. Asante hata ni kwa ajili ya wakati huu wanayo huzuni kuu katika maishani mwao. Tunaomba Mungu kaweze kushukisha daraja zako katika ndani ya mioyo yao. Wakaone ushindi Bwana, wakaone baraka Mungu, wakaone utulivu Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Tufunga kila nguvu na kila mamlaka, kila maroho machafu, kila maroho ya kifo tunayaangusha katika jina la Yesu. Tunakualika Yesu Kristo, ukashuke Bwana, ukatawale Yesu, ukaonekane bora kuanzia sasa. Wacha ukatamalaki Bwana, wacha ukatamalaki kwa mzee, wacha ukatamalaki kwa mke, wacha ukatamalaki kwa watoto, wacha ukatamalaki kwa grandmother na grandfather pia. Wote Mungu kawainue, ukawatende mema Bwana. Jehova Mungu, tunawafunika na damu ya Yesu, tunawafunika kwa ushindi mkuu, tunawafunika Jehova, ukaonekana Mungu wa mbinguni. Tenda mambo makubwa ili jina lako litukuke. Wacha mapenzi yako yatendeke, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na kila mmoja aseme amen. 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 Zaidi ya Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya yote ambayo ametendeka Bwana katika mchana wa leo. Tangia mfalme Mungu wangu shida ilipotokea, umesimama pamoja nasi Bwana, umetusaidia. Asante kwa ajili ya siku hii, yale ambayo mfalme ametendeka, tukushukuru. Tunapokaribia kutamatisha, Mungu wetu tunaomba ukaonekane. Tenda makuu Jehova, sifa na utukufu sikurudie. Laana zote na nguvu za kimapepo, nguvu za kiuchawi na uganga zikashindwe kwa jina la Yesu. Bwana, wale ambao wamebaki familia, uwasaidie, waweke katika mikono yako, uwapiganie kwa kila njia. Watoto wasomao Bwana wape neema, ili Mungu akawe tumaini.
nyingi katika familia hii. Katika jina la Yesu Bwana tuomba kwa imani. Amen. Mwanzo kuwasalimia familia tukiketi. Tikatoba kwani gabasomba alafu tukwenda kuikaransa. Kabako na kokora igo kuba kwania. Gabanta gatakoba tebenga tutagata kuba soramu wange kengima. Familia Jared Motigarega Jared yagono mongino Motigarega igase birumbe kitabu bibiri tanyore kwaya nere mwana ya terete gotera bari chikosokia moigwe ngakia terete asenchire yo tokorwe gitokorwa gabumbi ya moigwete muganda mbi ya mole na semeri ngatika ya saba konye bana bali bana nchumwe karansa gocha bone kwa elia nero ntagete kurangeri moche bwangu Yeye yabia okuna kwa hotela kwabo Está ye. Esto me lo han enviado para. Kama unasikiza vizuri unasongea, sababu tunakaribia mambo mazuri makubwa. Tunakuwa hotel na sabanga likogo sokarete sabaka ya obocha kwani challenge muna bago koraga na yata kwaro kagote to korede sabaka abantu banyasaye nabasoroire Polio kogenda Togenda nyoka lero goli chisa na cheki togenda nyoka ndina kwamba kwa nige bakuli noera obwate mpesa matari ya tulanko wekere abase ndanya sanga tangango kwa na bujali ngana libya togenda lero goli chisa chuma doso bocha byoko kwa nige bwati kumigwa moraigo Onye kore ngina rome toso kwa kogana nero kore mokoyoye kore isariara kore nchugocha ekira chinga kitinyoro chingia chinga kitabwati mangana yokombi wakabakuna watara kumwana yo okuna kwa watara ijupa kwani omwana oyo kakoroche mbona akoroche mbona lyaho korora mokwani motabi mchenga gete Nabe kariye besen Ngara kamoko na hochaigo Chikasimi abairi bechenga gechansi ngara Eba terule nyumba ya yegerare bado mkuta
mkutano utaendelea. Mmoja wao wako na matomo wali Nyasaye bwancha. Otero kuna kwaye. Wako ni Mungu etaiga. Wako ni Mungu etaiga. Mungu etaiga. Pia mono. Siringi 180 Nyasaye zasanye kisa kiro kwa umuri baga abateri bona bebange igo oyo narore ngomba yaga bwenyangi yo mwana oyo yapeke muna atagete imoka ngagotiga atimoke biya atarogo chagago kama tabichare kipone omwana wa pole bamwa wa pole omwana nyinto pole ichugocha gorwe Paulo ali mocho gocha mbya mole no chengo cha mole na abawaliye mogocha muna mwanya gaire gona Nyasaye tigaba konya magiche otero kuno kwabuga bya mono okitiga para igoro omwana oli gachi tiga para igoro tikaro gotua ichugocha Yachina chinga kichao. Amina. Chigocha unandeta nuko na gocha ngombi ya mwana chigocha na Nyasaye tiago seseni besa yote komara mabuka mente chigocha mabule Nyasaye sento ya bene chigocha nani yabo ya mwana kerage chinda kubate nafasi okomeka ile ngote Nyasaye tiago na mwana bagima ya bana baro akwa na mwana baibuli baye abatora maya Nyasaye inchumla maganda go chaigo otero kuma kwaye jendo je baka saruma watange tabire smart ga yaningo nonya baka bone ga moraro na mukabwa jimbe chandro dinde yamiomu kango ga tora mapi yamiomu maranata awataro kuma poku wao Tunaonenda nani taonenda niko kwa ili taonenda Intu chinga kila chetu chera ngoli Intu kwani omwana oyo iga mwera ngoli yao okuna kwa watera kwaye ukuna wakuru rako wadaini okuna kwa watera kwaye omwana oyo Lakini kwa leo tuko kwa leo kwa leo ngolia au alibia. Watu wako wanabia na lepo akole bia. Alaka Nyasaye sana ndio akorogia akolekira. Angela mwa akole nengi yete ya saba sim. Walimu wale tinde ya saba sim. Pasa tobi nikitoa nende kera mananara. Boenda. Pero ngolia au kuna koeleta.
gato ano jimati. Bre atu. Ase kwenye mwana wa chale bia kwa legasi. Timu elina inua nyuma yao watero uko. Onale koma na ni mocho gocha. Na inu maberari. Watu kumbe wako elaiga. Aso mwana ya roko legasi chale. Mocho gocha. Abateri mbarango hotera. Enganje enengi hela yaba iko. Hapana nola yao. Baroko ada kita pura no gata yao. Barupara. Usiko gocha bia kama uli bagapara. Bila mano kerage nyamiomu. Bila mano kerage. Gomo bate nganja ika anyururi ga. Kila jengo wa bamu abo. Orobia. Abana bamu abo abaminto. Ma tonja tutakotoka ko gandu ko nakurolia mangaombo. Ekela keke ombeke jota. Ekela keke ombeke dia so mano ko nya barua kiaye. Igonko uri tenenero to akwale na nde bakwane. Njiti ma tinga kiba okora. Ebanta binga baro mbai bakwane na tima tikibaba makole kimoba. Ende ase para gobe tuate bile pole elene. Labo igo yumde charati kwale ngama sense mbai. Nekira nyoteri baga yo ro egeraro muroi. Igona to manyeti. Mpaka mna tuakurete. Igoro mo safari no. Igora banta que te coa oyo minto uriango nyimantara gena sa tande moinan nabo igo akua ne mangana bela tato nentu toru ege toru yeti kiana ne ko chasi chala jo manyene asenenjo yemel mo tawe to kubwatira Pia mono sama yeta no uriango kangumbu ali oyo byasekie Wanu na arwara na watu wengine mtachale lakini wanyali gakorara no karemere ngabana tuachie kwa moyo mara ya bele tugatege toro yeito na chikwa oyo robo temeli weito akwana arwe ka bwatra bantu bagaendere Goba kwani bwensi pi weire yaso manan marieta no peti oron Yale tikonyo no to kora nere gas, inje bare okora nere gas. Eti monyero je yon siga gaiga, no konyo to nere gas. Abande bare bati kare to rore ko gara chini we chiti kare ta ne chinyinge, bakemba mbai kera ne tia singe je yogo tikara kolende binto bibi arengo. Kolende mba to mete pore ya bo cha sore chare. Digo to re kera bata bare gaiga to rabu. Chare tika kijena ko ko pore mu puisa ine ngede segi ko abangite yo morembe. Ikiagera abana bao nimba mayete naftari na babande batikere batatu abo bale babere asi babere abaiseke babere abamura babere ibawo no cyarati to kuo moya sengenjo yomurwani oboye omubwesege yo morembe kwa bangete bale goje gutinya mariga mandia to kuo moyo bakosiri oboroso bwo kolenda bali bwatigaire na barabo omoyo makwiriaro na roro no ana abantu bambi no mwenzi mwibore kurwenda ya mama mino bali moyo konse no ani to atote ne ne gaiga baiboli baito mbaiyo na ba mi to ibole tuna bara kende mbaide bono biya mona chare tia se obare metio atuare ko gendera diga to kinya sai biya mona sa yara beire kurenda to tangire na ta irura kabir aba kita mona bara bate ne naiga bange tege toro gaiga e pase mbuyang kwana ke krema go sentie mbuyang kwana go sentie bata ile tin kwana ibana etimu ke yonsika amoni saransta abandi more mora abana baino bare gaiga
mbuya mwana soko kinya murabe chinguru to ko na bara uchi wakali ekera muraba ko uchi wakali ali bali ba muraba batwa ti obosu wo chebi tonga onye ba ikiri chare tie pasha igomba getikende michiyaini ego tinere banta binyerengi nichemba tabi ko tigeyo na irenga tinga ikunga ego tiene ngisaine abande bachete ko beke kabenene abande kaben lakini nje kangi sana igoni nchemba tabi kala kinga kimenya ko ya mwana acha tutole temo kumia mafuta mwezi wa Lakini kipenda sipa damu ngiri kipasi tini che kuyo paket safi Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye juu mbinguni, asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi na imefika wakati wa kuondoka kutoka uwanja huu tukielekea nyumbani kwa sababu ya kumsindikiza ndugu yetu. Tunapoanza safari hii, Mungu, tunaomba kibali chako ikaweze kuambatana pamoja nasi. Asante kwa sababu ya vipengele vyote ambavyo vitaambatana siku ya leo. Uwepo wako na ushindi wako Mungu kaweze kuonekana. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bono ntubwati gotera kundi gokobe kukurwa nkagetinga bateri baitu no bara bonsi ndakinata kirete kanza yonsi bono tuchakoroga ndongo basumbonya sai imine tinga kare mu bwati tego takulicha ni gwakerense nayo lenere nayo oli obwara toyo negeni nga ninu ngora abateri timba tinga moyo libakale bali ba mungano alafu kutoka hapo tutaimba tukielekea kibali cha Mungu mahali pale. Tuandamane pamoja tukielekea kule chini na Mungu amani atakubariki. Na mwana semeri ngabona nyakuwa lenga senyangi nyangine reni. Tumatoka ya koni neri mperi. Abasai. Oto hotel. Ngene namba hizi mtukwa na mangu kana. Nataka tuachie mama pale nafasi. Tuelekeze nafasi nyingine. Sasa mtamu kegocha. Kegocha ida ngoma. Kuja tupange. Sini anko. Ngoja. Sio kwa wapi? Mbona yuko ngora Haya, tika maana kasi ya utoyo.
Gendra ipo no tikakonya mkono. Gendra. Juga pakai safari dan Jonathan.